Andika somo langu na ufate kwa makini sana. Andika somo, ili somo la msingi sana ambaye kila mmoja anatakiwa alifuatilie na hiwe hivyo. Kutambulishwa kwa jina ambalo limebeba hatima ya maisha yako. Kutambulishwa kwa jina iliyobeba hatima yako. Hivyo. Kutambulishwa au kufahamika kwa jina ambalo limebeba hatima yako. Kanisa, ukiwa haujafunuliwa neno, hauwezi kulijua neno. Kiukweli nimeelewa na nimetambua kwamba maandiko sio neno. Andiko ni tofauti na neno la Mungu. Unaweza ukajua maandiko mengi, lakini ndani ya andiko neno la Mungu alimo ndani ya andiko. Kwa hiyo ukipata hekima na ufunuo wa kufunuliwa neno la Mungu, utaanza kujua namna ya kupata haki za kimungu juu ya maisha yako. Kiukweli neno ni Mungu na Mungu ni neno. Nimeomba Mungu sana na Mungu akanifunulia sana kwa ajili ya neno hili. Na ufunuo umenisaidia na kupata hekima ya kumomba Mungu ili anitambulishe kwa jina lake, jina la mbinguni ambalo limebeba hatima yangu. Kwa hiyo nilisema kimsingi huwa kuna majina ambayo tunaitwa hapa duniani ambayo si majina yetu rasmi ambayo tunavyotakiwa kuishi hapa. Na ukitembea kinyume na majina yako ama jina lako ambalo ni jina halisi la kutoka mbinguni kwenye maisha yako, kuna wakati mgumu sana wa kimaisha ambao utaipata hapa duniani. Hatima yako itakuwa ni ngumu sana kuipata kwa sababu haujafahamu jina lako rasmi ambalo Mungu amekuweka ama amekuita, ambaye imebeba hatima yako. Kanisa, nisikilize kwa umakini. Tena umakini mzuri sana. Tuliangalia Yeremia. Yeremia, Mungu alimuita kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Tuliona Mungu alimweka Yeremia kuwa nabii. Tumeangalia Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 4. Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujaingia tumboni mama yako nalikujua na nilikufanya kuwa nabii, nalikuweka kuwa nabii. Kabla Yeremia hajaingia kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimjua Yeremia. Tukajifunza na kuelewa kwamba je, Mungu alimjua Yeremia kwa jina gani? Kwa maana alianza kumjua Yeremia kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Alianza kumtambua Yeremia kabla Yeremia hajazaliwa. Sasa Mungu alimjua Yeremia kwa jina gani? Kabla Yeremia hajazaliwa. Sio tu kuzaliwa, kabla hajaingia mama yake na baba yake, kabla hawajakutana. Lakini Mungu alikuwa ameshamjua Yeremia. Tukaangalia kwa kina, tukaona jina ambalo Mungu alimjua nalo Yeremia ni jina la unabii wa mataifa. Jina la unabii wa mataifa. Ina maana mbinguni Mungu ana majina yake juu ya watu ambaye yeye anawajua kwa majina yale. Na yale majina ambayo Mungu anawatambua watu kwa yale majina ndio majina yaliyobeba hatima ya maisha ya wale watu. Mungu mbinguni akutambui ama akujui kwa jina ambalo umeitwa leo. Kuna jina ambalo Mungu analifahamu nyina kwako, na akikuleta mbinguni, akikuleta duniani, anakuleta kwa utambulisho wa lile jina ambalo amekujua ukiwa mbinguni kabla hujaja duniani. Na hilo jina ndilo ambalo Mungu amekuleta uwe hapa duniani sawa sawa na hilo jina. Mfano, mbinguni Mungu ana akiba ama ana zina za roho nyingi sana, na kila roho ina jina yake. Kuna roho ya mwanasheria, kuna roho ya bilionea,
kuna roho ya nabii, kuna roho ya mtume, kuna roho ya mwalimu, kuna roho ya uchungaji na uinjilisti, kuna roho ya mwanasheria mkubwa, kuna roho ya engineer, kuna roho ya mshauri mzuri, kuna roho ya mheshimiwa mahali fulani, kuna roho ya mke wa rais, kuna roho ya rais, kuna roho ya waziri. Ina maana kuna majina mbinguni, kuna roho ya mpiga kinanda mzuri, kuna roho ya mpiga vyo, yani kuna roho ambaye Mungu anazijua kwa majina yake ambayo anayafahamu mbinguni, sio jina ambalo mtu anapewa hapa duniani. Nisikilize. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, anamwambia Yeremia, nalikujua wewe, nalikutambua wewe kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako. Ina maana hivi, kabla baba yako na mama yako hawajakuita jina ya Yeremia, mimi nilikujua wewe Yeremia kuwa nabii. Ina maana jina lako la mbinguni, jina lako rasmi ambalo nimekujua nalo mbinguni ni jina la kuwa nabii. Kwa sababu hiyo, unapokuja hapa duniani, mimi Mungu nalikujua kuwa nabii. Ijapokuwa watu mbalimbali, mama yako na ndugu mbalimbali, hawajaweza kukujua kwa aina ya jina hilo, lakini mimi nalikujua kuwa nabii, na kujua kuwa kuwa mwalimu, nalikujua kuwa mwenye shule yake. Nilikujua, nimekuleta hapa duniani kwa jina hilo, kuwa mwenye kampuni, kuwa mwenye shule, kuwa mwenye jambo fulani. Ndilo jina ambalo mimi nalikujua na hilo jina. Kwa hiyo hayo ni majina ya mbinguni ambaye Mungu ametujua nayo, hayo majina ambaye sisi tunaishi hilo jina tulijui. Tunaishi hatujajua hayo majina yetu. Na hilo jina ndio jina ambalo limebeba hatima ya maisha ya mtu. Hilo jina ndio limebeba mafanikio ya mtu. Ndio limebeba heshima ya mtu. Ndio limebeba majumba ya mtu. Ndio limebeba magari ya mtu. Ndio limebeba safari ya mtu. Limebeba makutano ya kukutanishwa na watu wa aina fulani kupitia hilo jina. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo, ukiwa bado haujafaulu kuanza kuitwa hilo jina lako rasmi la mbinguni, haujafaulu kukutana na watu sahihi kwenye maisha yako, haujafaulu kupokea zile baraka za kimbingu ambazo Mungu amekuletea nazo hapa duniani, haujafaulu kuwa mtu wa aina fulani ijapokuwa unaishi hapa duniani, haujafaulu kuwa mtu wa hatua fulani ijapokuwa unaisha hapa. Sikiliza, mimi nataka nitoe ufunuo wangu. Mimi baada ya kujijua jina langu la mbinguni, kiukweli huu mwaka na wakisheni ukweli, huu mwaka mtayaona makuu. Mimi nakwambia ukweli, huu mwaka kuna namna ambavyo Mungu mimi amenipa ujasiri wa kipekee baada ya kujua jina langu. Na wewe kama hujaelewa, sina haja, ni pole kwako. Mimi huu mwaka nimepata ujasiri mkubwa baada ya kulijua jina langu. Yani baada tu ya mimi kujijua jina langu, nina ujasiri ambao nina uwezo wa kutembea mahali popote. Nina uwezo wa kwenda mahali popote. Nina uwezo wa kufanya shughuli sehemu yoyote. Nina uwezo wa kufanya huduma mahali popote. Nina uwezo kupambana kila eneo. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshajua jina langu halisi la kimbinguni. Nimesha tambua jina rasmi ambalo Mungu amenipa. Kwa hiyo sina uoga tena. Sina mashaka tena. Sina wasiwasi tena. Najifunza jambo la msingi ambalo tutajifunza baadaye. Kwa hiyo ninakuwa ninatambua kwamba wherever can go, whatever can do, chochote ndani kakifanya, popote ndani kaenda, siendi kwa jina la Morris. Naenda kwa lile jina ambalo nimelisha litambua. Lile jina ambalo nimelisha lijua. Kwa hiyo nimeondoa uoga na wasiwasi kwenye maisha yangu. Nimeondoa mashaka ya kufaulu. Nimeondoa mashaka ya kufanyikiwa. Nimeondoa mashaka ya kupiga hatua. Siangalii wapi, siangalii mazingira, siangalii nani. Naangalia nimejua jina langu.
Sijui unaongea na watu ambao wanaangalia mambo ya kimungu waangalie na yawazunguka. Baada kulijua hilo jina, yani nasikia akili yangu inakuwa activated, nakuwa natamani wapi nene nikapambane, wapi nishughulike, wapi niingie. Mara nitaingia sehemu sio kwa jina la Modisi, nitaingia mahali kwa jina la kimbinguni. Sasa ukiishi duniani bado hujalijua hilo jina. Ema toke tu sambari. Ukiishi duniani bado haujalitambua jina lako la hatima yako, bado utahangaika sana, bado utakuwa kukata tamaa sana, bado utakuwa mtu wa wasiwasi sana, bado utakuwa mtu wa mashaka, bado utakuwa mtu usiyejielewa. Na adui alituficha muda mrefu kutokujua ufunuo huu. Tulielewa tunaitwa wachungaji tu kwa sababu ni wachungaji. Tulielewa tunaitwa manabii kwa sababu ni manabii. Baada ya kujijua, tunaelewa hili ndio jina rasmi la hatima yako. Kwa hiyo hofu imetoka, mashaka imetoka, uoga umetoka, naanza kuelewa lazima hili jina langu hili ambalo nimebeba manyumba yangu, nimebeba magari, nimebeba heshima yangu, lazima niende nalo kila mahali. Sema amen. Sikiliza, hebu kaa kidogo, sikiliza. Mungu anamwambia Yeremia kwamba nalikuweka kuwa nabii, sio Yeremia. Hilo ndio jina ambalo mimi nimekuwekea hapa duniani. Hilo ndio jina ambalo mimi nilikutambua kabla hujazaliwa. Hilo ndio jina nilikutambua kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako. Nalikujua kwa hili jina la nabii. Yeremia anaogopa, Mungu anamwambia usiogope kwa ajili yao, usiseme wewe ni mtoto. Ina maana katika hilo jina ambalo Mungu amekutambua nalo, usijizarau. Unapokuwa ni mwalimu usijizarau. Unapokuwa wewe ni mchungaji usiogope. Unapojijua ile jina lako, ondoa wasiwasi na mashaka na kujiogopa, libebe hilo jina. Amen. Anapomwambia Yeremia hivyo, Yeremia anakuwa muoga kwa mazingira yake ya utoto wake. Mungu anamwambia hapana, utaenda kwa kila mtu nitakayekuagiza. Utaenda kwa kila mtu. Hauendi kwa ajili wewe ni Yeremia. Utaenda kwa ajili kuna jina ambalo nimekupa, hilo la kuwa nabii. Siri kubwa ya mtu kutokujua ile jina. Nisikilize vizuri sana. Siri kubwa ya mtu kutokujua jina lake ndio sababu kubwa ya mtu kutokuweza kufikia malengo sahihi ya maisha yake. Na hii nimegundua ndio kitu ambacho kimejificha kwenye maisha ya mwanadamu. Jina. Imejificha kwa kiwango kikubwa jina. Sasa unapozaliwa, mama yako anakupa jina lingine. Anakupa jina la Mwakishoka. Mfano unapewa jina la Mwakishoka. Hilo jina la Mwakishoka ni jina la marehemu babu yako. Na marehemu babu yako alikuwa anatambikia miungu. Unashangaa, mizimu ndio inakufata kuibeba hilo jina. Maana hilo jina Mwakishoka ina maana yake. Na kwa sababu ina maana yake Mwakishoka, hiyo mizimu inataka uwe sawa sawa na hilo jina la Mwakishoka. Kwa hiyo mizimu inakufuatilia na kupambana na wewe sana ili uwe sawa sawa na hilo jina la Mwakishoka. Na ndio maana Mungu ukipata neema ya kufunuliwa kujua jina la mbinguni ambalo Mungu amekupa, ina maana Mungu anatamani uwe sawa sawa na hilo jina ambalo amekupa. Sasa hilo jina ambalo umepewa na baba yako na mama yako ni jina ambalo miungu ya kwenu inatamani uwe sawa sawa na maana ya hiyo jina. Sasa huo ndio unakuwa ni upinzani kwa watu wengi, wanaishi maisha hapa duniani sawa sawa na majina wazazi wao, sio sawa sawa na jina la Mungu mbinguni. Nisikilize vizuri. Na ndio maana siri kubwa ya Mungu, akimleta mtu yoyote hapa duniani kwa makusudi yake, Mungu anaanza kudili na jina. Akimleta kwa makusudi yake, kipindi Mungu anataka kumleta Yesu kwa ajili ya ukombozi,
mfalme wa Israeli anamuijia Maria anamwambia utazaa mwana naye mwana ataitwa jina. Mungu anampa jina lake rasmi. Asimpe jina majina mengine ambayo yataanza kumletea upinzani kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alimemletea nalo hapa duniani. Hivi naongea na watu ambao they are very active. Maana Mungu anaelewa Yesu akizaliwa hapa duniani akapewa jina la baba ya la babu yake Yusufu litamletea upinzani kutimiza kusudi ambalo Mungu alimletea nalo hapa duniani. Na Mungu alimleta Yesu kwa kusudi la kuokoa dunia, kuokoa taifa, kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo lazima anatakiwa awe hivyo sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alivyomleta hapa duniani. Kwa hiyo Mungu akajua tatizo na wasiwasi na magumu na mashaka inaweza kumpata huyu pale atakapozaliwa na mama yake akampa jina lingine, mizimu na mapepo itaanza kumfuatilia hawe sawa sawa na maana ya hiyo jina. Na ndio maana Mungu alichokifanya alipomleta alipotaka kumleta Yesu anamwambia Mariamu huyu ataitwa Yesu. Hilo ni jina rasmi ambalo liko mbinguni. Hataitwa Yesu mshauri wa ajabu, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yako majina ambayo akampa ili isimletee shida ya kushindwa kuwa sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia hawe hapa duniani. Na ndio maana mapambano yapo, mizimu ya kwenu inapambana huwe sawa sawa na mizimu inavyotaka. Na Mungu naye ana jina lake rasmi ambalo amekuita kabla hujaingia tumbo la mama yako. Mungu anatamani uwe hivyo sawa sawa alivyokuita hapa duniani. Ndio hapo shida na kuwepo. Kanisa nisikilize vizuri sana. Kumbuka kipindi Israeli inateseka na kuingia kwenye utumwa wa mikono wa Filisti. Walisumbuliwa kwa muda mrefu. Mungu atakuleta ukombozi kwa mikono ya mtu mmoja anaitwa Samson. Sikiliza jambo la msingi, anamfuata mke wake wa Manoa, anampa masharti. Na yale masharti anayempa, anamwambia mtoto akayemzaa utamwita jina Samson. Mungu mwenyewe anampa jina. Utampa jina Samson. Maana Mungu anajua huyu kijana kuna namna ambavyo nataka awe hapa duniani aikomboe Israeli kwenye mikono wa Filisti. Kwa sababu hiyo anapokuja hapa duniani ukimpa jina lako wewe lingine linaweza likampa ugumu kutimia ama kufikia kusudi ama lengo lile ambalo natamani yeye awe hapa. Kwa sababu hiyo utamuita jina la Samson ili tu aweze kufaulu kufikia kusudi rasmi ambalo nitamani awe hapa duniani. Kwanza kuangalia upinzani ambao unaupata leo wa kushindwa kufika kwa lile kusudi ambalo Mungu anataka ufike. Tunaangalia upinzani wa kwanza unategemea na jina ambalo baba yako amekupa. Ambaye miungu inapambana na wewe, mizimu inapambana na wewe, Mungu naye anakusudia utimize ile hatima ambayo jina lako la kuwa tajiri, jina la bilionea, jina la kuwa mheshimiwa. Hilo Mungu analitafuta, mizimu nayo inataka uwe hivyo. Angalia kusudi la jina. Kanisa unisikilize vizuri sana leo. Sema tena amen. Sema amen. Angalia Mungu anakutana na Ibrahim. Sikiliza, Mungu anakutana na Abraham. Anapokutana na Abraham, anamuona Abraham Mungu amemleta kuwa baba wa mataifa. Abraham Mungu amemleta kuwa baba wa mataifa. Lakini alipozaliwa kwenye tumbo la baba yake na mama yake, amepewa jina la Abraham ambapo miungu ya kwao Mesopotamia imemfunga Abraham. Miungu ya Mesopotamia mfunga Abraham, lakini ndani yake kuna jina la baba mataifa. Mungu anaanza kufanya deliverance juu ya Abraham. Hili ni jina la mbinguni litimie, anambadilisha jina, anamtoa Abraham anamuita Ibrahim. Sikiliza vizuri. Angalia, anamuona Sarai ni mama wa mataifa, atazaa mtoto ambaye atabeba taifa. Lakini kuna jina ambalo Sarai ameshapewa na miungu ya kwao ambaye inamfanya kuwa tasa. Mungu anaona aimbadilishe Sarai lile jina, ampe jina la Sara. Hili lile kusudi ambalo Mungu anatamani awe afanye hapa duniani. Hili jina lisimwekee vizuizi kwa jina miungu. Anambadilisha jina, anampa Sara. Niko na kufanyia introduction, utaniendea na kuelekea. Angalia kipindi Sara anapozaa mtoto, yule mtoto Sara kumpanga yeye jina
Soma Biblia vizuri. Yule mtoto Sara kumpanga jina ama Ibrahimu kumpanga jina. Malaika wa Bwana alimwambia utamzaa mtoto ataitwa jina lake Isaka. Ataitwa jina Isaka. Mbingu inatangaza jina juu ya mtoto. Kuna mtu anataka mwaka huu atembee kwenye hatima yake. Unanisikiliza vizuri? Kabisa. Anamwambia utaitwa, angalia Yakobo alivyozaliwa. Yakobo haikuja jina la kimbingu. Mungu alisema hivi, mataifa mawili yanapigana tumboni. Lakini nakutaja jina. Mataifa mawili yanapigana tumboni. Walipozaliwa wakaitwa Yakobo na Esau. Angalia Esau alikoenda pazuri. Angalia Yakobo magumu aliyopata kwa jina ya kwao mpaka Mungu anatoka mbinguni na jina lake rasmi. Anamuuliza unaitwaga nani wewe? I mean mama yako na baba yako walikuita jina gani? Anamwambia Yakobo, anamwambia utaitwa Yakobo. Tena, utaitwa Israel. Sema eme. Sasa nisikilize vizuri. Sasa, ebu wewe usanga kujiangalia, je, unatembelea jina gani kwenye maisha yako? Yani jina gani ambalo ndo unatembelea ili kufaulu kwako? Unatembelea jina la Daniel au unatembelea jina la mbinguni? Unatembelea jina la Morris au unatembelea jina la nabii? Unatembelea jina la Edokia au unatembelea jina la Kompish? So, jina gani ambalo ndio unatembelea wewe ili litimize hatima ya maisha yako yakae vizuri? Je, unatembelea jina lipi ambalo ndilo unalotembelea nalo ambalo litakuwa ni sababu ya maisha yako? Jina lipi ambalo ndilo unalifahamu? Hili ndio jina langu rasmi ambalo limebeba hatima yangu. Naongea na mtu. Nani anaelewa? Amen. Hebu naomba ufungue kitabu cha Waamuzi. Hebu naomba ufungue Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 11. Waamuzi ile sura ya 11. Tutaanzia na mstari wa kwanza. Waamuzi ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Waamuzi ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Tumefika. Mungu akubariki sana. Kwenye mwanzo wa mwaka kuwepo nyumbani mwa Bwana, utaona tu matokeo miaka na mwezi inayokuja. Nani amefika Waamuzi? Kila mwenye Biblia natamani afungue. Tunataka tujifunze leo na kuandaa vizuri ili uanze kujielewa. Kuna mtu utaondoa mashaka leo. Kuna mtu atatoa uoga. Kuna mtu atatoa wasiwasi. Kuna mtu yale mawazo alikuwa nayo miaka ile atayaondoa, utakuwa na mawazo mapya. Na kimsingi ubongo wote ukiyaumbia mawazo mapya ndio unasaidia ubongo huo. Amen. Ukiona ubongo hujaumbiwa mawazo mapya ya ushindi, haujafaulu kusaidia huo ubongo. Nikianza kukumbia mawazo mapya ya ushindi leo. Na ndio maana mtu anayeishi tu hajajielewa, anatembelea jina la mvuta bangi, anatembelea jina la mvuta sigara, anajitembelea jina la mlevi na anarizika na hilo jina. Ijapokuwa anaitwa na watu mlevi, lakini hilo sio jina lako. Kuna jina rasmi ambalo Mungu amekuita. Natamani kila moja alilioko hapa na ambao wanasikiliza mafundisho yako kwenye njia ya YouTube na ambao wanasikiliza mahali popote, kila moja alioko duniani, natamani aelewe ya kwamba liko jina rasmi la mbinguni ambalo limebeba hatima yake. Hakuna asiyekosa utambulisho wa jina hilo. Hata kama hujalijua leo, hata kama hujalifahamu leo, hata kama limefichwa, adui amelificha, lakini lipo. Na pale tu utakapoanza kulijua, na ndio maisha yako yataanza kubadilika. Labda wewe ni kuitwa mshauri ama kuwa mtu karibu na mtu fulani. Yaani kuna namna ambavyo ukianza kueleweka ile jina lako, kuna mabadiliko utaanza kuyapata. Na jinsi ambavyo utaanza kupambana juu ya ile jina, yale ambayo yamebeba maana ya ile jina lako vianze kuonekana. Ukifungua kitabu kile cha
Waamuzi ile sura ya 11, tunaanza mstari wa kwanza. Kila mmoja afungue Biblia kama na Biblia please. Naomba tusome kwa sauti 1, 2, 3. Sauti, twende tena 1, 2, 3. Basi huyo Yefta, hebu sema tena huyo Yefta. Basi huyo Yefta Mgeliadi alikuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Mgeliadi akamzaa Yefta. Mke huyo Mgeliadi akamzaa akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe utarisi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe huu mwana wa mwanamke mwingine. Naomba tuanze tena mstari wa kwanza. Nafikiri unaweza ukasoma tu andiko, lakini pointi za neno la Mungu uzikazipata. Naomba tuanze tena mwanzo 1, 2, 3. Basi huyo Yefta Mgiliadi alikuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Geliadi akamzaa Yefta. Mke huyo Mgeliadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hautarisi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe huu mwana wa mwanamke mwingine. Sari wa tatu. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika inchi ya Tobu, na watu wa Baradhuli wakakwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 4. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtua huyo Yefta katika ile inchi ya Tobu. Mstari wa 6. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Mstari wa 7. Twende. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi amkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Mstari wa 8. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nayo utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Mstari wa 9. Akawaambia wazee wa Gileadi kwamba wanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Ndio 10 inasemaje? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, naye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. 11. Twende 1, 2, 3. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana uko Mispa. Haleluya. Kanisa nisikilize vizuri, sema amen. Sema tena amen. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Ondoa mashaka na wasiwasi, nisikilize mimi. Liko jambo la msingi litafanyika mwaka huu. Natamani kukuambia maneno, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa uoga, usioangalie kinachokuzunguka. Kuna jambo jipya litafanyika mwaka huu. Kuna utambulisho mpya utafanyika juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Watu walikuwa wakujui, sasa mwaka huu Mungu atatambulisha watu jinsi alivyokuleta hapa duniani kwa jina la Yesu. Ulikuwa haujulikana ndugu zako, lakini mwaka huu ndugu zako watakujua kwa jina la kimbingu, sio jina la baba yako na mama yako. Natabiri haya juu ya maisha ya watu na yapokee.
Majerani zako, mke wako, mme wako, rafiki zako, jamii zako, walikuwa hawakutambui vizuri. Lakini huu mwaka ni mwaka wa jina la utambulisho, ambao Mungu atakutambulisha na heshima itarejea juu yako na familia yako jina la Yesu. Anayetaka heshima hiyo, nisikia aseme amen zaidi ya watu wote. Apige kelele zaidi ya watu wote. Sasa geukia jirani uliona, mwambie ulikuwa hujanijua bado. Mshike mkono vizuri, ulikuwa hujanijua bado wewe. Ulikuwa hujanifahamu wewe. Huu mwaka nina jina jipya. Huu mwaka nina jina langu la utambulisho. Labda ulikuwa unalijua jua kawaida kawaida, lakini huu mwaka litajulikana mataifa yote na jamii yote na ndugu wote, na wao naniangalia hapa leo. Usipombe, usiponiheshimu kwa hilo jina, mataifa yaliyoko mbele yataniheshimu kwa hilo jina. Ukinidharau wewe kwa hilo jina, wapo ambao hawatanidharau kwa hilo jina. Pigeni makofi kama unanielewa. Reteke shanda rabo shatata. Mwambie mwenzio, ondoa wasiwasi, ondoa uoga. Usiangalie picha ya mazingira ulikozaliwa. Usiangalie picha ya mazingira ulikozaliwa na aina gani ya mama. Haleluya. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kama unakana jirani sio sema eme, wewe ama hicho kiti huyo na labda ni mchai wako, wewe sema eme kwa niaba yake, upokee baraka zake zote. Haleluya. Sikia nikwambie, mimi nalo jina kwa namna ambayo sijui unaelewaje. Kwa sababu hiyo naanza kuondoa, yani naondoa ile mashaka, naondoa kuangalia nani, naangalia ile jina lisimame. Jina hili lisimame. Sikiliza, Biblia inatuambia hivi, palikuwepo na Yefta. Yefta alikuwa ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa Mgiliadi. Kabila ya Yefta ilikuwa ni Mgiliadi, na huyo mzee Mgiliadi alikuwa na kabila lake ni Mgiliadi. Huyo baba alikuwa na mke wake wa kwanza kabla hajampata mama yake na Yefta. Nisikilize vizuri. Huyo baba aliishi na mke wake kwa muda mrefu, ambaye ni mke wake wa ndoa, alifunga naye ndoa. Lakini bahati mbaya sana yule mke wake alikuwa hajamzalia watoto. Alichukua muda mrefu bila kupata watoto. Yule baba bila shaka katika kupita pita akakutana na mwanamke kahaba. Na kama unavyojua sifa ya mwanamke kahaba, yeye yuko razi kukutana na mwanaume yeyote. Yeye yuko razi kukutana na mwanaume yeyote, na haijalishi ni wapi na ni mali gani, wanaweza wakafanya yale wanastahili kuyafanya. Biblia ikisema kahaba ni kahaba kweli. Biblia haijatuficha namna jinsi ambavyo mama yake na Yefta alivyokuwa. Biblia inatuambia ali rasmi na jinsi ilivyo ya kwamba mama yake na Yefta alikuwa ni kahaba. Huu Mgiliadi alipopita pita akakutana na mama yake na Yefta kahaba, ikabidi wakapata neema ya kuzaa mtoto. Wakapata neema kuzaa mtoto wa kiume. Huyo mtoto wa kiume baba yake huyo Mgiliadi akampa jina la Yefta. Huyo Mgiliadi akampa jina la Yefta. Akamchukua Yefta akaanza kuishi naye nyumbani kwake. Mama yake na Yefta akutambulika na akujulikana, maana kahaba si rasmi kulea. Kahaba si rasmi kutulia na watoto. Kahaba akimaliza kuzaa anaendelea na shughuli zake za ukahaba, kwa maana anajua kazi inayomfanya haishi, kazi inamfanya hale ni kwa sababu ya ukahaba wake. Na baada ya kumzaa mtoto wa kiume akuwa na haja ya kujua, baba huyo Gileadi akampa Yefta, hakaona amlete nyumbani kwake, maana mwanamke aliye naye ni mwanamke hajapata mtoto.
Kwa sababu hiyo akaona nimepata kiumbe cha kiume, acha niishi naye nyumbani kwangu awe sababu angalau nijulikane na mtoto. Sasa huyo mtoto alikuwa na jina la kimbinguni ambalo lilijificha kidogo machoni pa watu, ambapo Biblia inakwambia alikuwa shujaa. Hii ushujaa ni jina la kimbinguni ambalo Mungu alimzaa, Yesu alimleta hapa duniani kama shujaa. Nini maana ya shujaa kwenye Biblia? Kwenye Biblia ukiona watu wanaitwa mashujaa, hello, hao ni watu wanafaa kuwa wafalme. Ni watu wanafaa kuwa marais wa nchi. Ni watu wanafaa kuwaongoza watu wengine. Ni watu wanafaa kuwapa dira ama kuwasimamia watu wengine. Kwa hiyo wanataki, ndio maana wanaitwa mashujaa kwenye Biblia. Yefta alikuwa na jina la kimbinguni la hatima yake ambayo inaitwa shujaa. Na alikuwa na jina aliyopewa na baba yake anaitwa Yefta. Sasa huyo Mgeliadi, ikatokea kwa neema ya Mungu mke wake akazaa watoto. Kama watatu wanne hivi akamzalia watoto. Wale watoto wakakua, wakawa ni watu wazima. Wakagundua, wakaelewa kwamba huyu Yefta si mtoto wa mama yetu. Huyu Yefta mama yake akufunga ndoa na baba yetu. Huyu Yefta ni mtoto wa mama mwingine. Huyu Yefta tena zaidi ya yote mama yake alikuwa ni kahaba. Hawa watoto walipotambua na kuelewa hili, wakaona huyu ana sifa. Ana sifa ya kurithi mali ya baba yetu. Haana sifa ya kutawala kumiliki nyumbani kwetu. Anatakiwa aondoke, atoke nyumbani kwetu atupishe, ili tulisi mali ya baba, ili tulisi nyumbani kwetu. Huyu si mmoja wa uzao wetu. Kwanza mama yake ilikuwa ni kahaba na julikani mama yake popo alipo. Wakamfukuza Yefta, wakamtoa kwenye nyumba ya baba yake. Walimtoa Yefta kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, jina la Yefta ilikuwa ni jina la mtu ambaye amechukuliwa kama ameokotwa. Wakamzalia kwa hilo jina. Namba mbili, aina ya mama yake. Mama yake alikuwa ni kahaba, wakamzalia huyu Yefta. Namba tatu, mama yake kwanza na baba yetu sijui walikutananaga wapi. Si mmoja wa wanawake wa baba, si mmoja wa ndugu zetu atufai. Sikiliza, watu wanamdharau Yefta kwa sababu ya CV ya mama yake. Watu wanamdharau Yefta kwa sababu ya jinsi alivyozaliwa na ule muonekano wa jina lake Yefta. Heshima kwa ndugu zake haikuwepo. Heshima kwa Mgeliadi haikuwepo. Heshima kwa ukoo ama kabila ya Mgeliadi haikuwepo kwa Yefta. Ijapokuwa ana jina rasmi ya utambulisho wa kimungu ya kuwa msimamizi shujaa. Lakini hilo hawakulitambua. Hilo hawakulijua. Hawakulifahamu. Walimuona wa kawaida tu. Wakamwambia atoke aondoke. Na Yefta alipoona ndugu zake wanamfukuza, watoto wa baba yake wanamuona ni kahaba, ni mtoto wa mwanamke kahaba, Yefta, Biblia imeandikwa vizuri, Yefta akachukua tua akaenda nchi ya Tobu. Akatoka Gileadi akaenda nchi ya Tobu. Akaenda akaungana, kuna watu waliungana nao wetu mabaladuli, wakaungana na Yefta. Kuna vitu ambavyo Yefta kwenye maisha yake alikaa akifikiria sana, maana walipomuijia haya maneno aliyaongea, alianza kujilaumu inawezekana kwa sababu yeye kufukuza, kwa sababu mama yangu hayupo pale kwa baba. Kuna maisha ambayo mtoto anaweza kujutia kwa ajili ya mama yake, na kuna maisha ambayo mama anatakiwa aelewe sana amezaa mtoto wa aina gani. Labda huyu mama yake na Yefta angelikuepo, angelisimama kwa ajili ya mtoto wake. Labda angepambana juu ya mwanawe Yefta. Yefta alianza kulaumu na kunungunika
kwa sababu ya kuzaliwa na mama kahaba. Kwa sababu ya kuzaliwa nje ya ndoa. Yefta alikuwa na manunguniko mengi ya kuona kwa nini nizaliwe nje ya ndoa. Yuko mtoto hapa ambaye anafikiria hayo. Kuna mama hapo unahisi mwanao ulimzaa tofauti na yule mwanaume ulionaye. Unajua kuna mama ambaye unaweza kumzaa mtoto tofauti na mwanaume. Unataka tu umridhishe mume wako kwa kumdharau huyu mtoto. Umridhishe mume wako kwa kumfanya huyu mtoto unakuwa kumpiga kila wakati, unakuwa kumtukana kila muda, unakuwa unaona kama anaharibu ndoa yako kati yako wewe na huyu mtoto. Huyu mtoto anaweza kukimbia na kuondoka. Huyu mtoto anaweza kwenda mbali. Kwa sababu anajua hapa nilipo si mtoto wa hapa, mama yangu hajaisha. Huyu sio baba yangu ama sio mama yangu. Niheri niondoke zangu niende mbali nikapambana na maisha yangu. Nitoke hapa kwenye mji huo. Yefta alikuwa na manunguniko mengi juu ya moyo wake. Yefta aliwaza mambo mengi sana kwa ajili ya historia ya maisha yake. Na akaanza kujua ni mtu asiyefaa kitu. Maana waliungana na Yefta ni wabaladuli, ni watu asiyefaa kitu. Walikuwa tayari kwenda naye na kutoka naye. Waliungana watu asiyefaa kitu. Yefta akaanza kushusha CV yake. Na kulaumu kwa nini nizaliwe na mama kahaba. Kwa nini nizaliwe kwenye nyumba hii? Kanisa nisikilize vizuri sana. Ni kweli mwanadamu anaweza akaondolewa heshima na watu. Ni kweli unaweza ukadharauliwa kwa sababu ya mazingira maisha yako ulionayo. Na hii ndio jambo natamani kila mmoja arudi kwenye mstari wa kujua Mungu ana sababu ya kukuleta duniani. Mungu ana jina lako aliyekuletea hapa. Pasipo kuangalia CV yako, pasipo kuangalia watu wanakukataaje, watu wanakufukuzaje, watu wanakuchukia kiasi gani, usiangalia aliyekuchukia leo, usiangalia aliyekufukuza leo, usiangalia aliyekukataa leo. Nataka unisikilize vizuri. Hao watu wamemkataa Yefta, wamemkataa Yefta kwa jina la Yefta, lakini jina la mbinguni alijaanza kuinuka. Kuna watu wanakukataa kwa majina ya watu. Hili ni mwanaume alikufai, huu kijana kufai, kwanza ni mweusi, kwa kwanza ana ndevu nyingi, kwa kwanza ya jinsi alivyofai, pua yake jinsi ilivyo nilipua, ni kichwa alifaa. Kwa yale majina ni kweli mwanamke anakukataa. Kwanza anaga hela, hana pa kuishi. Hana pa kushika, anaga kazi. Kuna ina majina fulani mwanamke anakuzalao kwa jinsi anavyokuona. Sikiliza, mwambie hivi, usifurahie adui yangu, nijapoanguka leo nitainuka tena. Nijapokuwa gizani Bwana ni nuru yangu, hata niangazia kesho tena kwa jina langu. Usifurahie adui. Usifurahie kwa leo. Sikiliza vizuri. Kuna mtu mmoja unaona watu wanakucheka na kukuongelea na wala kukataa kwa sababu hiyo. Ni kweli, ni kweli. Lakini liko jina mahalum litakapoinuka. Litakapoanza kujulikana. Sikiliza nikwambie. Sikiliza vizuri. Huyu Yefta hatima yake ilipotea. Na akujujua yeye ana hatima gani. Kwa sababu anafukuzwa kwa wasirisi. Asirisi na afai kurisi. Ni kama wewe, yani ile kutegemea mali ya kwenu, lakini unafukuzwa kwenu usirisi. Amen. Yefta anakaa, babake anawezekana alikuwa na mifugo ya kutosha. Alikuwa na mashamba ya kutosha. Lakini anaambiwa hautarisi pamoja na baba yetu. Hautarisi mama yako julikani. Acha kumdharau mtu. Yaani baada ya hapo naomba tengeneza tu uhusiano mzuri na watu. Weka tu urafiki na mtu vizuri. Tena kama umezaliwa mama tofauti tofauti, tengenezeni tu ujamaa vizuri.
Kama mezalewa baba tofauti, tengenezeni tu jamaa vizuri, acha kumzalao mtu. Yefta akaenda zake, akaishi Tobu, akakaa huko, huko akiwa na uchungu, akiwa na huzuni, akiwa na masikitiko, akiwa na manunguniko, akaishi mji mwingine. Akakaa nchi ya Tobu, akaanza kufanya shughuli na watu wa Baladuli. Alakaa nao, ikatokea siku moja Israeli vita vikaingia. Sikiliza vizuri. Ikatokea Israeli vita vikaingia, Israeli na wana wa Amoni. Waisraeli wanajaribu kwenda kupambana, si hatima yao ya kupigana hiyo vita. Wanakosa nani atawadirect kwa ajili ya vita. Wanapoenda vitani wanapigwa vibaya vitani. Wanakosa who can direct us. Nani atatusimamia ili atuongoze kuwa shujaa wa vita vyetu, ili tuwe nyuma yake, yeye awe mbele yetu, atuongoze namna vita vinavyopigana. Namna vita vilivyo, ni nani atakaye kuwa hivyo? Wote wana wa Gileadi waoga. Hawana hiyo hatima ya kudirecti. Hawana hiyo kipaji neema ya kusimamia mambo kama hayo. Hawana, wajui. Walipoenda kupigana vita kwa wana wa Amoni, wakapigwa vibaya. Ikabidi warudi, wanaenda kutafakari, wanatafuta suluhisho ya tatizo. Sikia nikwambie jambo la msingi. Wanatafuta suluhisho la tatizo. Suluhisho la tatizo. Mfanya biashara aliyekuwa mara biashara yake, anatafuta suluhisho ya mwanamhesabu atakemfanyia mahesabu mazuri. Mtu aliharibikiwa gari lake, rata mbunge aliharibikiwa gari lake, anamtafuta ni nani mtengenezaji wa gari mzuri ambaye amesimamia hatima yake ya ufundi mekanika, anitatulie suluhisho la gari langu. Sikiliza nikwambie jambo la msingi. Hili jina la hatima linafanya kazi majira ya matatizo ya watu wanapoinuka na matatizo yao. Watakudharau leo, lakini usiondoke kwenye kusimamia hilo jina lako la hatima. Maana kesho kuna watu wenye matatizo watahitaji kuwatatulia. Ni wewe ambao umebeba hilo jina la unabii, jina la uinjilisti, jina la ualimu, jina la kuwa mekanika, jina la kuwa mwanasheria, jina la kuwa mshauri mkubwa. Ni wewe ndio utatatua hilo tatizo lao. Sio wao. Sio wao. Ni wao uliyesimamia jina la hatima. Sikiliza. Walipopiga mahesabu wanaangalia hayupo mtu yoyote. Wakagundua huyu Yefta tuliyemfukuza ni shujaa. Ana hatima, ana jina la ushujaa. Ijapokuwa tulimwita Yefta mtoto wa mwanamke kahaba, lakini ndani yake kuna jinsi ambavyo Mungu ametamani awe hapa duniani, ya kwamba ni shujaa. Anatakiwa awe kichwa cha wana wa Israeli. Anatakiwa awe rais, ndio jina lake rasmi. Ijapokuwa tumemfukuza, ila hatima yake ni kuwa rais. Ijapokuwa ni kumfukuza, hatima yake ni kuwa kichwa chetu. Ijapokuwa tulimuondoa kwetu, lakini amebeba jina la hatima na kuwa mheshimiwa wetu. Kwa sababu hiyo tunatakiwa tumfuate tena ili awe mheshimiwa kwetu. Sema amen. Baada ya kuona hivyo, nasikia kutabiri juu ya maisha ya watu. Waliokukataa leo watakufuata tena kesho. Waliokuacha leo watakurudilia tena kesho. Waliodharau maisha yako leo wataheshimu maisha yako kesho. Walioona ufai leo watakuona unafaa tena kesho. Simamia jina la hatima. Sema hivi. Sikiliza. Wanaelewa hapa hatuna suluhisho. Maana tumeshindwa vita na wana wa Amoni. Na hatuwezi kupigana wana wa Amoni. Kwa sababu hiyo yuko tuliyemfukuza. Yupo tuliyemtoa. Yupo tuliyemkataa. Yupo tuliyemdharau. Yupo tuliyemuona ni mtoto wa mwanamke kahaba. Ila ndani yake. Ndani yake. Hai. Ila ndani yake. Ni kichwa. Ni kichwa. Mwambie mwenzio ndani yako uwe ni kichwa. Mwambie ndani yako wewe si mtu wa kawaida. Waliyekufukuza wewe ndio rais yao.
walikufukuza wewe ndio msimamizi wao. Laiti wangelijua jana wasinge mfukuza. Hey, laiti ungelijua usinge mkata, ungesimama imara, maana atakuwa rais kesho. Hallelujah. Mshike mwezi mkono mbele, laiti ungelijua usinge nikata. Laiti ungenijua usinge niacha kwa sababu ya ile mavazi nilikuwa nayo. Usinge niacha kwa sababu ya ile hali nilikuwa na. Laiti ungelijua. Nasikia kuombea mtu, hebu fuma macho. Weka mikono kwenye jicho lako, kwenye macho yako, sema Mungu nifunulie macho haya. Weka mikono kwenye macho bwana. Unajua kuna mambo shetani anafumba macho. Hebu sema Mungu nifunulie macho haya. Nisiwe ninaona kwenye macho ya nyama, niwe naona kwenye macho ya kiroho. Niwe namuona mtu wazi wazi sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alivyomweka hapa duniani. Nisimuone kwa namna alikokaa, na mahali alipo, na mazingira alionayo, na jina alionalo. Nimuone kwa jina la kimbinguni, ili nisimuache hata kama watu wakimkataa. Pigeni makofi. Haleluya. Unaweza kaacha dhahabu leo kwa sababu uchui. Unaweza kaacha rais leo kwa sababu ufahamu. Unaweza kaacha mtu ambaye atakupandisha gari, atakupandisha ndege kwa sababu uchui. Kuna watu kiambatana nao ni sababu ya kwenda Ulaya. Kuna watu kiambatana nao ni sababu ya kwenda Korea. Kuna watu kiambatana nao ni sababu ya kukaa karibu na rais. Kuna mahoteli hauwezi kula chakula kwa wewe, kwa akili yako na maisha yako. Lakini yupo kiambatana naye, ile hoteli inazunguka meza, utakula chakula pamoja na yeye. Funuliwa macho kwa jina Yesu. Mwambie bado unanijua kwa jina hili. Lipo jina ambalo ukilikianza kufanya kazi hautanisogelea hata wewe. Mtu mmoja aseme mwaka huu hilo jina litambulike. Mwaka huu hilo jina lijidhihirishe. Sema kwa jina la Yesu. Sauti tena, kwa jina la Yesu. Mizimu ya baba na mama inaniziwia nisiwe sawa sawa na lile jina niliopewa mbinguni, ninakemea mizimu hiyo, ninavunja mizimu hiyo. Sema fire, fire. Sema fire mara tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema kila roho inayopingana na mimi nisiwe sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alivyonikusudia niwe hapa duniani, hizo roho nazikemea leo. Hizo roho naziayusha leo. Hizo roho nazisambaratisha leo. Hizo roho naziripua leo. Sema moto, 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 teketea, waka, fire. Rakashete rinda rabo shakapa. Liko jina bwana. Hebu inua moyo, mshike mwenzi, mwambie kuna jina lako. Usiogope, mshike mkono mwenzi, mwambie acha anza kujizalau. Usiogope, liko jina lako. Mwaka huu litajulikana, utafuatwa kwa hilo jina, watakukimbilia kwa hilo jina, watakuheshimu kwa hilo jina, watakupigia magoti kwa hilo jina, utakuwa kiongozi wao kwa hilo jina. Amen. Kwa jina la Yefta walimfukuza. Kwa jina la ushujaa wamemfuata tena. Hai. Hallelujah. Kwa jina la Yefta mtoto mwanamke kahaba nimefukuzwa. Kwa jina la kimbinguni la ushujaa wamenifuata tena. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Vedasa umeniacha. Kwa jina la uinjilisi umenifuata tena. Hallelujah. Kwa jina la mifuri nimekuacha. Kwa jina la upiga kinanda nimekufuata tena. Hallelujah. Nani ananielewa vizuri? Nani ananielewa? Nani ananielewa?
Kwa sababu tu ya jina la Morris na kuacha, kwa jina la unabii, nani tampata nabii wapi kama wewe? Nitakuja tena. Hey! Hallelujah! Mwambie mwenzio umekuacha kwa jina gani? Hai! Hallelujah! Sikia nikwambie jambo la msingi. Kinacho kuunganisha kati yako wewe na watu sio jina la Paul. Sio jina la Sedekia. Hiyo kupiga kwako solo. Hipo siku watakufuata tena. Ukielewa jina lako la kimbingu, simama, watakufuata tena. Hai. Hallelujah. Yani usiogope mtu anayekuchukia, usiogope mtu amekuacha leo, sawa, simamia tu jina lako hilo. Simamia tu jina vizuri. Lipo siku tulitameki sense. Lipo siku litaleta tena matokeo. Baadaye hao hao wanakuja kwa hilo jina. Kwa tunaona jina la heshima, jina mbali na sababu juu ya maisha ya mwanadamu, jina mbali na matukio mazuri, ni jina la mbinguni. Sio jina la baba yako na mama yako. Ni jina mbinguni limebeba hatima. Sio jina marafiki waliyekuita. Nataka niongee na mtu. Jiondolee kujiweka mimi aka mimi ni brother nani, achana na hayo. Mimi ni nani? Tafuta jina lako la mbinguni. Tafuta jina lako la hatima yako. Na hilo jina ukilijua, simama imara. Yefta ameondoka, ametoka kwao, na ameambiwa hawezi akarisi mali ya baba yake, hawezi akarisi mji wa kwao. Yesa akushindana nao, Yesa akupingana nao. Ametoka Yefta akaondoka, akijua nimefukuzwa kwenye nyumba ya baba na mama yangu. Yefta akaondoka, akaenda kaungana na wasiofaa kitu. Wanakula vizuri, wanafly vizuri. Yefta anaenda kuungana na wasiofaa kitu, lakini ana jina la hatima la ushujaa. Matatizo yalipozidi, magumu yalipotokea, wale waliyemwacha Yefta hawakumjua tena kwa jina la Yefta, na hawakumtafuta tena kwa jina la Yefta ya mtoto mwanamke kahaba. Walienda kumtafuta kwa jina ambalo ndivyo ambavyo Mungu alivyomweka hapa duniani. Haijalishi amepitia kwenye tumbo la mwanamke kahaba. Yani ile usio naangalia ati mimi nimepitia. No. Kuna namna. Wakachukua hatua wazee. Biblia inaongea vizuri, nabarikiwa na Biblia. Wazee wa Gileadi hawakwenda vijana. Wazee wenye heshima yao. Wazee wenye mvi. Wazee watu wazima. Ndipo wakainuka na kumfuata Yefta katika nchi ya Tobu. Wanamwambia tumekuijilia leo ili uende kutoka kupigana vita pamoja na wana wa Amoni. Yefta anawaambia hivi, nyinyi hamkunifukuza kwa nyumba ya baba yangu, na mkuniambia kama mimi ni mtoto mwanamke kahaba, ya kwamba sifai kurisi, kwa nini kunijilia leo? Biblia inaandika vizuri, anasema hivi, tumetambua sasa. Tumetambua, ina maana kwa miaka ile tulikuwa tujakujua kama wewe ni shujaa. Kwa miaka ile tulikuwa tujakujua kama ni nabii. Kwa majira yale tulikuwa tujakujua. Kuna majira watu wanafichwa hawamuelewi mtu aliye naye. Kuna majira kama mama yako, baba yako hakujui. Anakusema vibali, lione hili. Kuna majira utatambua, sasa tumejua wewe ndio mkombozi wa familia. Kuna majira mwanamke wako akasema, nimepata mikosi sana kuolewa na mwanaume kama wewe. Laiti ningelijua nisingeolewaga na wewe. Majira yanakuja, atajua ya kwamba kumbe huyo ndio sababu ya mimi kumshika rais mkono
ndo sababu ya kukaa na watu wakubwa kwa ajili ya huyo mtu. Sikiliza, kuna vitu nabarikiwa navyo sana, kuna vitu nabarikiwa na kusoma vitu nabarikiwa. Yefta alivyofuatwa na wazee, wanafuata wazee wanamwambia tumekuijia wewe, urudi kwenda kupigana na sisi, urudi. Yefta is a very good man. Yefta sasa akajua hapa sisimame kwa jina la Yefta. He's very akajielewa jina lake. Na maana mtu atakayejijua, Yefta is very poor, yani mtu mzuri sana. Ijapokuwa amefukuza ipo toba, kila alijijua, mimi najua hapa hao watu wamenifuata si kwa ajili mimi ni mtoto wa Mgiliati. Hawajanifuata kwa sababu mimi ni Yefta, wamenifuata kwa sababu jina langu la ushujaa, kwa sababu mimi. Mwambie mwenzie, do you know who you are? Unajijua wewe ni nani? Unajijua wewe ni nani? Kinasi de kweli, natamani mtu hebu shike mzee mkono vizuri. Mungu wangu, hii injili ingekuwa mamilioni wanaisikia, hii Mungu wangu ingekuwa watu wanasikia. Yani hebu mwambie, unajua mimi ni nani? Do you know? Hebu Yefta alijijua. Hawa wazee hawanifuati tena kwa sababu mimi ni mtoto wa mzee Giliadi, na kabila langu ni Mgiliadi, na nimetoka mji wa Giliadi. Wamenifuata kwa sababu hiyo? Hapana. Hawajanifuata kwa sababu nimeitwa jina la Yefta? Hapana. Wazee wananifuata kwa sababu mimi ni shujaa, mimi ni rais, mimi ni engineer, mimi ni mfanya biashara mzuri, mimi ni nabii mwema, mimi ni mtu wa mshauri mzuri. Ndio wananifuata kwa sababu hiyo. That is because they're following me. Ukiona mtu alikukataa mara ya kwanza, anakufuata mara ya pili, kuna sababu amekufuata. Ipo sababu. Kuna kitu amekiona. Kuna kitu ameona. Haleluya. Unaweza kumuuliza hata maswali. Mbona uliniacha? Kwa nini umenifuata tena? Ndio swali Yefta amewauliza. Kwa nini umenifukuza? Kwa nini mwaniinjilia tena? Tumetambua sasa wewe wafaa kuwa kichwa chetu. Ni nani asikilizaye neno hili na likafanya likaleta matunda ndani ya moyo wake, na lisipenye bure likazae matunda ndani yake, likafaulisha kumzalia matunda 660 ndani ya moyo wake, na limletea matokeo mazuri mwaka huu? Unajijua? Muulize mwenzio, unajijua ni nani? Haleluya. Yefta alijielewa. Yefta alivyojijua akasema hivi, alijua wananifuata kwa sababu mimi ni shujaa, kwa sababu mimi ni mtu fulani. Jitambue, jielewe, kwa sababu ni mtu fulani. Akauliza swali hivi, je, nikienda kwenu, nikienda pamoja na nyinyi, nitakuwa kichwa chenu? Nikienda pamoja, alijijua hawa wananifuata kwenye shida walionayo, kwa sababu mimi nina uwezo huu. Hatima yangu, jina langu hili la upigaji wa vyombo, jina langu. Unajua kuna watu wajielewe. Unajua hii sijui napasua kichwa cha nani, naelewa vizuri. Sijui nimepasua kichwa cha nani. Na ndio maana vitu vingine itabidi tuingie tu media, tuvihubirie redioni maelfu wasikie. Huu mwaka utaona. Mimi nakwambia ukweli, huu mwaka utaona. Mimi nimejijua ni nani. Haleluya. Yefta alijijua yeye ni nani. Anawaambia hivi, nitakapoenda na nyinyi nitapata nini kwenu huko? Wakaambia utakuwa kichwa chetu. Anaambia mniapieni, nihakikishieni. That's why, weka mkataba. Kama unaona mimi nafaa kuwa mfanyakazi bora kwako, contract. Niapieni.
kwa kichwa chenu. Wakasema na Mungu shahidi. Amen. Na Mungu nini? Awe shahidi wa maneno yote haya. Wewe utakuwa kichwa chetu. Utakuwa mfalme juu ya wana wa Israeli. Utakuwa raisi. Hapo ndipo Yefta akaelewa. Wamenifuata kwa sababu ya jina la mbinguni. Hawajanifuata kwa jina la kabila langu. Hawajanifuata kwa sababu mimi ni Mgiliati. Hawajanifuata kwa sababu mimi. Hawajanifuata kwa sababu ya sura yangu. Hawajanifuata. Na ndio maana jielewe. Ukiona mtu anayekuja hapa, kuna vitu atakaye tujielewe. Haleluya. Mtakaye tufanyaje? Haleluya. Yefta alipoenda na wazee wa Gileadi katika mji huo ili kwenda kupigana na wana wa Amoni. Nisikilize vizuri kanisa hapo, nataka unisikilize. Nisikilize. Hebu fungua mstari wa 30. Hiyo fungua mstari wa 30 haraka haraka. Nisikilize vizuri. Fungua mstari wa 30. Fungua mstari wa 30. Fungua mstari wa 30. Kama umefika sema amen. Funga mstari wa anzia 29. Kila aliyefika tusome. Tuanze 29. 1 2 3. Turudie tena 1 2 3. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta. Naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka katika hapo Mispa ya Gileadi akapita kwenda wana wa Amon. Mstari wa 30 ambapo ni point yangu kubwa. Sasa sima jambo tatu. Na Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amon mkononi mwangu. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amon, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Sikiliza. Ai. Nataka nifunata. Hii nanaifunua mtu zia nanyelewa. Yefta alielewa. Awazee wa Gileadi awajanifata kwa sababu ya ukabila wangu pamoja na wao. Awajanifata kwa sababu ya jina langu. Hama kwa sababu ni mzee wa Mgileadi. Bali wamenifuata kwa sababu ya ile jina la hatima yangu ambayo Mungu amenipa. Hii Mungu ameniweka niwe mkuu wao. Ni Mungu ndiye ameniweka niwe mkuu. Ni Mungu ndiye ameniweka niwe hivi jinsi nilivyo duniani. Akajua siri hii, sitaki kumfuata baba yangu mzazi kumuomba ushauri. Sitaki kumfuata mama yangu kumtafuta alipo ni muombe ushauri. Sitaki kwenda kwa ndugu zangu, kaka zangu, hapana. Maana kinachonifanya watu wanifate na kuja wanakubali niwe mkuu wao ni kwa sababu ya ile jina la hatima yangu iliyopo kwangu. Na ile jina alionipa ni Mungu. Ni Mungu ndivyo alivyoniweka hapa. Ninaitakiwa niende kwake na anifaulishe juu ya ile jina. Ni Mungu atamwendea Mungu Jehova. Big mistake, makosa mengi ya watu wanayefanya. Kile ambacho Mungu amemweka afanye, yeye haiko connected na Mungu kwa ajili ya kukisimamia namna kukitolea zaka na sadaka. Yefta alipojua ninaenda kupigana wana wa Amoni kwa sababu nina karama hiyo, ni Mungu ameweka huo ushujaa ndani yangu. Sio baba, sio mama, ni Mungu ndo ameweka. Na leo nimesimamishwa kwenda kusimamia hiyo hatima yangu leo. Kwa hiyo aliyekiweka ni Mungu, nasema nimtafute Mungu. Na anaenda kwa Mungu, anaongea nadhiri na Mungu mkataba. Mungu sikiliza, wewe ndio umeniweka hivi jinsi nilivyo. Na leo hii naenda kusimamia kile ambacho umeniwekea moyoni nilivyo. Naomba natia nadhiri leo. Nitakapoenda kwa wana wa Amoni vizuri na nikarudi kwa amani vizuri, naomba Mungu atakayekuwa wa kwanza kunilaki katika nyumba yangu nitampa awe sadaka ya kuteketeza. Nitaitoa sadaka. Alijua huyu lazima niweke uhusiano vizuri na Mungu, nikitolee sadaka hili, hii kipaji, hii atima.
lazima iweze kufaulu matokeo ya baadaye mazuri. Yefta akamfuata Mungu kwa ajili, kumbuka kipindi anafukuza kwa chini ya mwanamke kahaba, aliungana na baladuli wasiyefaa kitu. Kipindi alifukuza juu ya Yefta, alienda mji wa Tobu, sio mji wa kimungu. Aliporejeshwa kwa ajili asimamie kile kipaji cha kimungu ndani yake, alimfuata Mungu. Sijui siri mtu anaielewa. Ni nani ambaye aishashika sadaka yake anamtolea Mungu kwa ajili ya upigaji wa vyombo? Mungu, hichi kipaji umenipa wewe. Umenipa wewe kupiga kinanda. Ninatoa milioni moja yangu ama laki moja yangu hii, ninaiweka sadaka. Mungu, kila napopiga chombo kisikike masikioni mwa watu kama vile mfalme Daudi alivyokuwa akipiga kinubi, hadi mapepo yaliyokuwa kwa Sauli yanakimbia. Unatolea sadaka na Mungu, hii utumishi ulionipa, unatamani, umenifanya niwe mchungaji, umenifanya niwe hivi, naitolea sadaka hii leo. Kila naposimama kufanya haya unitendee, maana kuna kile cha special cha kimungu kiconnect na Mungu, kifanyie network na Mungu. Yefta anaenda kutoa naziri pasipo kujali, atakayekuwa wa kwanza kwenye laki katika nyumba yangu nitakupa wewe sadaka ya kuteketeza. Mungu akasikia naziri ya Yefta, akamwambia nenda utakwea na hakika utawashinda wana wa Amoni. Kumbuka Wageliadi wote wanamtegemea Yefta. Kila mtu mwenye tatizo anakutegemea wewe utasuluhisha tatizo lake. Na hautasuluhisha kwa sababu wewe ni Morris, ni kwa sababu tu Mungu ameweka neema ya unabii ndani yako. Lazima roho wa Mungu awe juu yako ili kuondoa suluhisho hili. Mungu ameweka kara neema ya kuwa mwalimu, kuwa lecture, kuwa mtu aina fulani. Nasema roho ya Mungu ikae ndani yako ili kutosulisha matatizo ya watu. Yefta anatoa naziri ya sadaka. Kitu ambacho kilikuwa ambacho kimenibariki na kimenishangaza. Alipoenda vitani akapigana vita, Mungu ni mwaminifu. Unajua katika vitu ambavyo unatakiwa ujifunze kwenye maisha yako, Mungu hajawahi kubadilika kamwe. Uaminifu wa Mungu ni ule ule na uishaji. Lakini wanadamu huwa ndio sio waaminifu kwa Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu yule yule. Ukiamua tu kutenda kwa ajili ya Mungu, Mungu ni mwaminifu. Ni watu ndio sio waaminifu kwa Mungu. Mungu alisikia naziri ya Yefta na akamruhusu aende. Akaenda kwa kile ile kipaji ambacho Mungu alivyo. Unajua alitembelea kusudi lake na akalitolea sadaka. Lile kusudi ambalo Mungu amekuweka duniani, unalitoleaga sadaka? Unalinendeaje kwa ajili ya naziri kwa Mungu? Unalitumiaje vizuri na Mungu? Hii ni kuletea mazao na matunda bora. Akalitolea sadaka, tena sadaka ya gharama sana. Atakayekuwa wa kwanza kumlaki kwenye nyumba yake. Yefta alienda kupigana vita. Aliporudi vitani Yefta kwa ushindi, Israeli napiga mangoma kwa ushindi. Nyumbani mwake akatokea binti wake wa pekee. Halikuwa na mtoto mwingine yoyote, ni binti yake huyo huyo tu. Na tujua ni zara mwanamke gani ndio anatoka kumlaki. Yefta alivyoona hivyo akararua mavazi yake, akapiga kelele, "Ee Mungu wangu, ndo binti wangu wa kwanza tu ambaye niliye naye na ndo amekuwa wa kwanza kuja kunilaki." Na ni kweli alikuwa ameshatoa naziri kwa Mungu. Binti mwenyewe sadaka akaongea, "Baba, kumbuka maneno yako uliongea na Mungu. Na Mungu amekushindia vita, niache niende kwa unikabidhi kwa sadaka kuteketeza. Nikamtumikie Mungu maisha yangu yote." Yefta alikuwa ana maana huyo binti ndo kama mama yake, ndo kama mke wake, ndo kama faraja yake, lakini akamwacha. Sikiliza. Wangapi ambao yuko tayari kila ambacho ndo amebaki nacho, lakini yuko tayari kumtolea Mungu kwa sababu Mungu haisimamie kusudi la maisha yake hapa duniani? Unajua kuna vitu ambavyo tuendi zaidi kwa sababu ya kushindwa kubeba zile sadaka za Mungu asimamie hatima. Heshima ya Yefta ikasimama kwa mji wa Gileadi, Israeli nzima, kwa sababu ya ile kipaji cha jina lake ya ushujaa na ile sadaka ya kuteketeza mbali itoa. Ukitaka kufaulu zaidi kwenye hatima yako, kwa mtoaji wa sadaka. Usiogope kuteketeza chochote kile kwa ajili ya Mungu aisimamie hatima yako. Usiogope kuteketeza nyumba yako. Usiogope kuteketeza gari lako, mavazi yako, fedha ambayo umebaki nayo. Usiogope kuteketeza muda wako bila kuhudhuria kwa nyumba ya Bwana.
Watu hawako tayari kuteketeza hata masaa ya muda wao, kuacha shughuli zao za kawaida aende aiteketeze muda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayuko tayari. Je, jina lako hilo unataka uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe? Na kumbuka ni Mungu, ndio maana Mungu akasema hivi, ndio maana Mungu anasema hivi. Usitafute kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Maana kuna kitu ambacho uko tayari kukiteketeza, uko tayari kukitolea sadaka. Ujitoe muda wako, niko tayari kufanya kwa ajili hili jina lisimame imara. Sikiliza, kuna watu wanahangaika leo duniani, kuna watu wanateseka leo, kuna watu wanafikiria wameletwa kwa bahati mbaya kwa sababu hawajijui, hawajajua jina lao la makusudi ambalo Mungu awaletea hapa duniani. Sikiliza nikwambie, wewe unalia, wewe unakata tamaa, wewe unaona maisha ni magumu, maana hujatembelea ile nyota yako, ile kusudi lako, ina maana ile hatima yako hujaisimama, hujui na hujaitembelea. Sikia nikwambie, kuna mtu mmoja ambaye ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa mtoto wa baba Gideon, amaanisha Gideon, baba yake alikuwa anaitwa baba yake na Gideon Yoashi, ubarikiwe, mtoto wa mzee Yoashi. Mtoto mzee Yoashi Gideon, vita na magumu waliokuwa nayo. Kanisa nisikilize vizuri sana uelewe. Ukisoma Waamuzi ile sura ya sita, kwanza hata mstari wa kwanza na kuendelea. Mtoto mzee Yoashi, baba yake anamshirikisha Gideoni waende wafiche ngano ili wa Midiani wasije kuwapura ngano, waifiche angalau wasikose chakula. Gideoni anaondoka, anaenda pamoja na baba yake, wanaanza kuiba ngano, wanaficha. Maisha ya Gideoni ilikuwa ni maisha ya wasiwasi. Maisha ya Gideoni ilikuwa ni maisha ya mashaka. Maisha ya Gideoni, maisha asiyejiamini, ni maisha anajua wao ni watu wenye shida na umasikini, ni watu ambao wafai. Na jina aliyoitwa Gideoni alikumsaidia kitu, lakini Gideon alikuwa na jina lake rasmi la mbinguni. Sikiliza Biblia inavyoeleza vizuri. Malaika wa Bwana akamuijia Gideon pale Gideon alipokuwa kwenye mwaloni, akamtokea akamuita ewe shujaa. Unaona, akamuita ewe shujaa, hajamuita ewe Gideon, alimuita ewe shujaa. Anamtambulisha jina lake la ambalo Mungu alimletea hapa duniani. Ijapokuwa anahangaika kuibaiba nani mazao, lakini yeye ana jina la ushujaa. Biblia soma vizuri. Soma. Hebu soma Waamuzi ile sura ya sita. Nani amefika? Nataka hii usome, usikilize hapa. Sikiliza hapa. Kuna watu ambao kutokuelewa Waamuzi ile sura ya sita. Sura ya sita, tuanze mstari wa ngapi? Ngoja nianze mstari wa ngapi hapa? Tuanze mstari wa 11, barikiwa sana Daniel. Hebu soma 1, 2, 3. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni aliyekuwa katika Ofra iliyokuwa mali ya Yoashi Mwembezeri, na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo na kuificha machoni pa Wamidiani. 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Asa mtu mmoja atambulishwe. Mtu mmoja atambulishwe. Nasema tena mtu mmoja atambulishwe. Bwana yu pamoja nawe ewe tajiri. Bwana yu pamoja nawe ewe mke wa mbunge. Bwana yu pamoja nawe ewe mke wa Nabii Morisi. Can you accept that? Na unatengeneza, unaiba. Hello. Anamtambulisha jina lake rasmi Gideon. Huko Gideon ajielewi, yuko kwenye hali ngumu, akitengeneza, akiiba, wanaficha ngano. Lakini Mungu akamwa ashuke mwenyewe, amwambie, wewe na jina lako, wewe ni shujaa, wewe ni kichwa, wewe ni rais. Inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, niite kwa jina langu leo. Sema tena, Roho Mtakatifu, nitambulisha kwa jina langu leo. Nisiogope yanayonizunguka. Nisiogope magumu na shida. Naomba hili tutaendelea nalo wiki inayokuja.
lazima tuangalie Gideoni maisha yake yalikuwa amebeba wasiwasi gani wakati ana jina la Atima la ushujaa. Inua mikono yako vizuri, inua mikono yako kifumba macho, sema Roho Mtakatifu nitambulishe kwa jina langu mwaka huu, nitambulishe kwa jina langu mwaka huu. Sema Roho Mtakatifu, lile jina lilobeba hatima yangu, lile jina la kusudi la maisha yangu, ninajua ya kwamba siko hapa duniani kwa bahati mbaya, sijajileta mimi mwenyewe hapa duniani, ni wewe Mungu litaka niwe hapa duniani, na kuna jina ambalo unaniita ukiwa mbinguni, ijapokuwa mimi sijalisikia ama sijalijua, naomba huu mwaka nilitambue hilo jina na nilisikia hilo jina, unitambulisha mwaka huu kwa jina langu la mbinguni, unitambulisha mwaka huu kwa jina langu la mbinguni, nisiwe kama Gideon aliyeteseka kwa masikini wa baba yake na kuiba ngano ya baba yake, kumbe yeye ni shujaa, kumbe ana jina la hatima yake, na baada kuambiwa ile jina alisimamia jina lake hilo, na alikuwa jinsi ambavyo ulimkusudia awe hapa duniani. Na mimi na kuomba Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na mimi ni mmoja wa watu uliyeniumba kutawala hapa duniani, na kuomba leo ule utawala wangu ulioniwekea hapa duniani niweze kutawala, nitawale kwa jina gani, nimiliki kwa jina gani, niizirishe le jina langu la hatima yangu, liizirishe le jina la hatima yangu mchana wa leo kwa jina la Yesu. Simwangalie mtu, fuma macho umwangalie Mungu wako. Rakashaka rama mara wewe ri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 
Rakapa akawauliza mtakaporudi kwenu mtanifanya kuwa kichwa ya taarifa parabo sheterina mabarabo shatarabo pari raburi raburi shani rabo puri takarabo shandarabai buru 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 shatokuri mabarabo shatarabo shatarabo puri shatarabo shatarabo Puri na baba rabo shaka Naomba simami hapo ulipo. Yatukuria marabosha. Simama hapo ulipo kila moja inua mikono yako juu. Puri, puri. Ya sifa kubwa na heshima kubwa ni pale ambapo utakaposimamia yale majina yetu ya mbinguni. Ni pale ambapo utakapofaulu kulibeba lile jina na tukasimama nalo kwa ujasiri.
Rita kapa ina mikono yako juu. Rapo shete ke niri narabu shapapa. Parama marabu shatari nama marabu shapapa. Mase kwa leo Mungu alinipa maono. Mase kwa leo maono ambayo Mungu amenipa. Nikaamka asubuhi nikajitia nguvu. Kuna vitu ambavyo natamani sana Mungu sasa niongoze na kunielekeza. Si mara moja, mara mbili, mara tatu. Na kwa ninaota mpaka katikati ya mataifa ya watu wengi sana. Nikihudumia kazi yake, nikifanya kazi yake. Tamani sana kumwambia Mungu hili. Maana siku zote Mungu unena nami katika hali ya ndoto. Hata usiku wa leo nimepata maono ambayo nishangaza sana. Ninaona sehemu kuu mbili ambako natakiwa nifanye huduma. Na hizo sehemu zote mbili ilikuwa ni sehemu ambazo ni za kwangu zote. Na kabisa hii maono imenishangaza mpaka sasa na muomba Mungu. Ilikuwa ni sehemu zote ambazo ni mimi ndo mchungaji kiongozi wa hizo sehemu. Sehemu ya kwanza, watu walikuwa ni wengi sana wakiingia kanisani. Wengi sana. Wanamsubiria mhubiri aje akahubiri, ambaye ni mimi ndiye natakiwa nile pale nikahubiri. Lakini sehemu nyingine pia, watu walipoongezeka kuwa wengi, vyombo vilikuwa ni vidogo. Ikabidi kontena la vyombo vya muziki vikashuka kuongeza uwezo wa muziki kwa sababu ya umati wa watu ulikuwepo pale. Kitu ambacho najiuliza, nishangaa, katikati kwenye mkono wangu nilikuwa na James wewe. Nilikuwa na James nikikwambia maneno matatu. Nakumbuka maneno. Nikwambia katikati ya watu niliopo, naona kuna watu wengi ambao ni waheshimiwa na wengi ni watu wa serikalini. Lakini nikakwambia mimi nimevaa suruali na shati nimechomekea, lakini sijavaa koti. Ila na wewe umevaa hujachomekea, umevaa kawaida. Na huu watu wote unatusubiria sisi tuingie hapa. Nikakwambia wewe natamani uzungumze na watu waheshimiwa walioko hapa, natamani uende ongee nao. Je, tulivyovaa kawaida watatuonaje? Tulivyovaa kawaida watatuonaje? Lakini wewe nafasi yako na sehemu yako hii, hawa waheshimiwa wakubwa wakubwa wa serikalini, natakiwa uende uzungumze nao. Alafu na mimi nitafika sana, nitasimama nifundishe katikati ya watu wote na waheshimiwa wote. Lakini mimi nimechomekea, wewe umevaa kawaida. Watatonaje? Lakini baadaye nasikia sauti mwenye ananiambia, usiogopi, maana ni nyinyi ndio mmekusudiwa na ile kundi. Hao wote wanawatafuta na wafuata nyinyi. Lakini baadaye nikaanza kukuambia kwa ajili ya dini yako. Nikakwambia ila mbona kuna kipindi unakuwa na mawazo ya kwenda kwenye dini ulikotoka? Nikaanza kukuambia hivyo. Usiende kwenye dini ulikotoka, James. Kuna watu wako wanakuvuta. Kuna watu wako wanakuvuta, wanakuongelesha na kuambia kwenda kwenye dini yako. Nikwambia tena, kwa nini unaanza kuwa na mawazo na moyo wa kuvutwa na watu kwenda kwenye dini yako huko? Achana na huko kwenye hiyo dini. Natakiwa tusimamie haya hapa ambapo tulikokaa, hapa ndipo Mungu anataka tusimamie hivi. Nipoongea maneno hayo, ukainamisha chako chini ukasema ni kweli. Tena ukasema ni kweli baba. Nikakwambia basi naomba uongee na hawa watu, tutumie majira vizuri ili nirudi tena kwenye ile kanisa lingine, maana leo watu wako ni wengi. Tu ni wengi wananisubiria pia niende nikafundishe. Nikawa naongea na mchungaji akivalia gauni lake jeupe ambalo alivaa mwaka mpya, anatakiwa aende aanze kufundisha wale watu. Lakini kaona kuna wababa watatu wanamzubaisha mama mchungaji.
ili kumchelewesha muda kwenda pale. Nikatamani sasa huyo ansa nimwachie James aanze kuongea na waheshimiwa haraka, mimi nitoke ili niende huku kwanza nimalize huku kwenye mkusanyiko wa watu wengi, nifundisha haraka haraka, alafu tena nirudi sasa tena haraka kwenye ile nyingine kanisa. Nikawa natoka mlangoni na muacha James ngipa maelekezo, natoka mlangoni naanza kwenda ili niwahi kwenda kwenye ile kanisa. Kuna watu wananipokea wengi sana, napokelewa pale kuingiza kwenye gari, ndoto yangu kwa imekatika hapo. Nikapata kujiuliza maswali mengi, nasema kuna makanisa makuu mawili Mungu ananionyesha ambaye atajaa watu wengi na kazi tafanyika hapo, huyu James akiwa mmoja wao. James, nakuombea leo Mungu akusaidie, Mungu akusimamie mpaka imefika toa. Nimeota ndoto niko na wewe, sijaelewa na na muda sijawasiliana na wewe, nimekuacha kwa sababu simama na Mungu, kuna makusudi makubwa ya watu wa serikalini kuhitaji msaada kwako, ila watahitaji hekima ya kimungu juu ya maisha yako. Pale utakaposimama na Mungu vizuri, naona kuna mahali ambapo kuna vitu vitafanyika ukiwa sehemu ya kwangu kwa ajili ya kazi ya Bwana na sababu ya hatima ya maisha yako. Usidanganyike na mtu yeyote, ndugu zako, rafiki zako, mtu yeyote kukurudisha nyuma James. Mimi niliona watu wanakushawishi na kurudi kwenye dini, nimeona dini. James, kuna kusudi maalum ya Mungu. Usimame na wokovu. Tamani sana kumjua Mungu sana. Tamani sana kujua yale makusudi ambayo Mungu amekuingiza ndani ya wokovu na kuambatana na nabii wa Bwana. Na hili ambalo mimi baada ya kupata maono haya nimejitia moyo, na ndio maana nikakupa kanuni nne ambazo nimejifunza mwaka jana. Mpaka sasa ninaona uoga si lazima niogope, na si lazima hata kama nimeanzia mwanzo si lazima nifie mwanzo. Kuna mataifa mengi yananisubiria. Hakika nakwambia ukweli, nimeona kuna mataifa ya watu wengi sana wanahitaji msaada wangu. Nilikuwa nimevaa shati nyeupe ya mikono mirefu, nimechomekea kawaida, lakini umati wa watu kwa ni mwingi sana, waheshimiwa walikuwa ni wengi sana, wakitarajia kusubiria neno langu. Nikaanza kujiuliza niwafundishe nini, lakini nikawa nabeba akini mwangu nawafundisha juu ya hatima, nawafundisha tu juu ya hatima kwa namna ambalo litakuwa kwa ndani zaidi. Kwa sababu hiyo, simameni katika maombi kanisa. Ombea mtumishi, ombea kanisa. Mungu ainue watu watakaosimama kwa matara na mtumishi wa Mungu kwa uaminifu. James, nakuombea Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu akufunike na kuongoze na kutangulia. Neema ya Mungu isimame na wewe maratufu. Kila ambacho Mungu amekipanga kwako, naomba kionekane ndani ya mwaka huu. Wale watu waheshimiwa ambao inatakiwa wewe uzungumze nao kwanza, naomba mwaka Mungu afanye hilo na litimie kwako. Watu wakubwa wenye nje wa serikali wahitaji maneno ya hekima na ushauri kutoka kwako. Ipo kazi utafanya kwa ajili ya watu wa serikalini, na hakika hiyo kazi itakuletea matokeo ya kukupa heshima kipekee katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu nikiomba. Amen. May God bless you. Bariki. Kaa. Inua mikono kanisa. Ama ninaomba, kuna adui anaficha hatima. Ziko hatima zimefichwa hapa. Ziko hatima zimefichwa. Ziko hatima zimefichwa. Kuna kupindishwa kwa hatima. Kuna kuvunjwa moyo na kukatishwa tamaa.
tunakujizarau na kujiona ufai kwa sababu ya atima yako kutokueleweka na kujulikana. Kuna namna Mungu anataka uwe na kuna namna mizimu ya kwenu inakusudia ukae. Kuna jinsi inavyotamani upokele mikoba ya kwenu, upokele matunguli ya kwenu, lakini kuna jinsi ambavyo Mungu anakusudia uwe. Inua mikono sema Mungu wa mbinguni, sauti sema Baba Mungu wa mbinguni, Yefta alipotoa nadhiri kwako ulimshindia vita. Gideoni aliposimama na wewe kwa lile jina lake la mbinguni alifaulu kushinda vita. Na mimi mchana wa leo, kila roho inayonizuia kuwa jinsi ambavyo ninavyotaka uwe, nazivunja hizo roho. Sauti inua mikono kabisa, fumba macho, yani omba kabisa. Sema kila roho inayonizuia kuwa jinsi ambavyo Mungu anataka niwe, naivunja hiyo roho, iwe roho ya mizimu, roho ya kichawi, roho ya mapepo, roho za waganga, roho za ushirikina, roho za ulevi, kila aina ya roho chafu inayonizuia nisiwe kama vile ambavyo Mungu anataka niwe hapa duniani, nazikemea hizo roho, nazilipua hizo roho, nazilipua hizo roho, nazilipua hizo roho. Teketea, teketea, waka moto kila adui wa maisha yangu aliyesimama kinyume na mimi kuniziwia, kunichelewesha, kunifunga, naamuru leo, naamuru leo, enyi washirikina, wachai na waganga, mapepo na mizimu, waka moto, waka moto, waka moto, fire! Ina mikono, ina mikono, ina mikono. Sema napokea nguvu leo kutoka juu mbinguni. Naomba mlango ufungwe, sitaki tena mtu atoke toka. Baraka shiteke nuru mushaka kwa mushaka. Puri nara mushaka rawa yamba na mushaka. Rete kene rishanta rawa yita rawa mushaka. Ina mikono yako, sema napokea nguvu leo, napokea uweza leo ya kushinda kila roho, ya kushinda kila roho inayonizuia kuwa jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Naripua hizo roho, nayayusha moto hizo roho, nateketeza hizo roho. Roho za wachawi, roho za mizimu, roho za maadui zangu waliopo kazini, majirani wachawi, majirani waganga, mizimu na mapepo, naiteketeza leo. Teketea, teketea, teketea. Sema tu teketea, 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 teketea. Sema teketea mapepo na mizimu, teketea, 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 teketea.
Poko shatara babarabosha papa omba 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 omba. Teketeze zero, teketeze zero, kuteketeze zero, vuche zero, ripue zero, washa moto zero, teketeze zero, washa moto, teketeze zero, angusha zero, ripue zero, pamoe zero, washa moto, teketeze zero, sambaratisha zero, ripue zero, fire kishanda rabushapa, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto zero, washa moto zero, washa moto zero, enira bushapa pa, washa moto, omba omba, simama. Omba, simama omba, rekesha baba tawanyika omba, ripua moto hizo ramba zinazuia, zinazuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, zinazuia usifike jinsi ambavyo Mungu anakusudia, ripua moto, ripua moto, fire, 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 teketeza fire, ukosha narabosha tarababarabosha pa. Take a Tessa, Zero, take a Tessa. Fire, fire, fire. Report, report, report. Report, take a Tessa, take a Tessa. Promise around Lushamoto. Fire. Amen. Amen. Ina mikono juu. Yani kuna vitu ambavyo navisikia moyoni, kuna vitu ambavyo navisikia ndani, lakini napata ugumu kuvinena, yani kuvinena, yani navisikia na naona aina ya watu. Na waona watu hapa. Kini is very difficult to profess to prophesy hiki kitu, kutabiri juu hivi vitu, kutabiri juu hivi vitu, lakini naomba tuombe aina hii ya maombi. Kuna watu ambao naonesho ambao ninaweza kasa kuambia wewe kuna hili na hili na hili na ilikuwa kwako unalifanya anatendeka, lakini naomba tuombe juu ya hii maombi. Sema kila roho inayojificha kufanya uharibifu juu ya kanisa, kufanya uharibifu juu yangu, nafichua hizo roho zote. Inua mikono, tunataka tuombe maombi ya ufufuo ya kufichua. Sema kwa jina la Yesu, ninafichua kila roho inayosimama na kufanya uharibifu, na kufanya uharibifu juu ya maisha yangu, juu ya kanisa, juu ya kanisa, juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya hatima yangu. Nafichua hizo roho zote, nazifichua leo kwa jina la Yesu. Nafichua hizo roho kwa mamlaka jina la Yesu. Anza kufichua, sema nafichua, nafichua kila roho ambazo zinafanya uharibifu juu ya hatima yangu. Hizo roho ambazo zimejificha, zinafanya uharibifu kwa kujificha. Nafichua hizo roho, nafichua hizo roho. Omba, omba, fichua, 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 fichua. Fichua hizo roho, fichua hizo roho, fichua hizo roho. Kukusha naraba barabu shata papa, eni rabu shata papa, shata, endo kapa parabu shata, ita papa rabu shata papa. Fichua zero, fichua zero, fichua, fichua zero, fichua zero, fichua zero. Hizo roho mazina fanya waribifu. Fichua zero, fichua zero, fichua zero. Iwe rosa kipepo, rosa binadamu. Fichua kwa jina Yesu, fichua baramoja. Eteke shanda rabu shata, fichua, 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 ita rabu shata, fichua, fichua, fichua. Eke Shandara Bushata, Fichua Zero, Fichua Zero, Fichua Zero, Fichua Zero, Randara Bushata, Papa Rabushata, Ramara Bushata, Wetekenere Shata, Shandara Babarabo Shata, Wetere Abushata, Yatara Babushata, Fichua, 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 Amba, Fichua, Fichua. Rabo shata.
tarabama. Wote kemelele shaka. Shanda rabosha tarabama. Vitarabama rabosha te. Chevarima rabosha. Chevarama mashata. Shete kemelele shatara. Torina mama rabosha tarabama. Yanda rabosha te. Shata, fichuara po shata, fichuari nama shata, fichuare ke shata. Amen, amen. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono juu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninaripua kila roho ambayo zinaweka upinzani ya kuzuia hatima yangu. Naziripua hizo roho. Nateketeza hizo roho. Naziripua kwa moto kila maadui wa maisha yangu walesimama kinyume na mimi kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yangu, kuchelewesha kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Naripua hizo roho. Naziteketeza. Fire! Fire! Ripua, ripua hizo roho, ripua hizo roho. Kila roho za wachawi, roho za waganga, maadui kila mahali. Ripua hizo roho. Ene rabosha papa. Maadui wa mama, maadui wa baba. Na ripua hizo roho. Roho za wachawi, roho za waganga, roho za mizimu. Na ripua hizo roho. Nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto. Wanaoweka njama, wanaoweka vikao kwa ajili ya kuzuia tiba yangu ichelewe hapa duniani. Na ripua fa! Ene rabosha tarababa. Washa moto, piga, piga. Washa moto. Teketeza hizo roho, roho za mizimu, roho za waganga, roho za wachawi, maadui wanaoweka ila, maadui wanaoweka uchonganishi. Washa moto, teketeza, teketeza. Awe adui kazini kwako, awe adui kwenye biashara yako, awe adui nyumbani kwako, haijalishi ni nani. Washa moto, ripua huyo, teketeza fire. Washa, ripua na narabosha tababa endeke rabosha pa na washa, teketeza moto. Naripua moto, naripua moto, naripua moto, nasamadusha moto, nateketeza moto. Fire, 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 fire. Ripua! Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kila makundi ya watu waliosimama na kuwapa viapo kuzuia tima yako, wachawi na waganga, mizimu na mapepo, nalipua moto, nateketeza kwa moto, naangusha kwa moto, nawasha moto. Wanaozuia tima yangu wananichelewesha, napomapomoa, nalipua moto. Fire, teketeza kwa moto. Wewe adui wa mama, adui mwanamke, adui kazini kwangu, adui kwenye huduma yangu, nawasha moto, napiga piga, nateketeza, natuma mishale ya moto. Fire, fire, kwa maana imeandikwa kila silaha itakayoundwa juu yangu itafanyikiwa. Nalipua hizo silaha zao, nazilipua kwa moto, naziwasha moto, naziteketeza mara moja. Waka moto, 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 waka moto. Ene rabosha ta rabosha pa, teketea kwa moto. Fire, fire, teketea kwa moto. Omba, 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 omba. Ene rabosha ta rabosha rabosha pa, nawasha moto kila adui anayezuia hatima. Yandarabosha pa, alezuia tima yangu, anachelewesha tima yangu. Na moto unaripua. Wachawi na waganga wanayewanga, wanayewanga kunizuia, wanayewanga kunichelewesha. Na washa na wateketeza, na waripua, na wayayusha, na waangusha, na wapiga, na waripua. Fire! Yanda rababarabosha tarababarabosha te. Eteke nerele sa pa pa pa. Yanda rabosha tarababa. Achia, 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 achia. Toka, toka, toka. Toka kazini kwangu. Toka kwa njia yangu. Toka kwa yatima yangu. Toka kwa kumbo langu. Toka kwa nyosa wangu. Toka kwa manjia yangu. Toka kwa nyasafi yangu. Toka kwa nyekazi yangu. Toka kwa nyefeza zangu. Enyi mapepo isa roya vizuizi. Toka, toka, toka. Toa, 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 toa. Toka tumoni kwangu. Toka, toka. Waleweka mikono ya wadui. Na watoa kazini kwangu. Toka kwa toka kwenye huduma yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye pesa zangu. Fire, ripua, teketeza, toa, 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 ganga. Toka kwenye afya yangu, toka, toka, toka. Waka moto, waka, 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 waka. Teketeza, teketeza, ripua, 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 teketeza, fire.
Satarabashapa. Poremo Satarabashapa. Chetekemere Shapa. Sandarabashapa. Nakusanya makundi yote, nakusanya makundi yote, makundi yanaweka upinzani ndani ya mwaka huu, nakusanya makundi yao, mashauri yao, mashauri yao yanalipua moto, nakusanya wote yanalipua moto, yanalipua moto, yanalipua moto, hii mizimu hiyo wachawi waganga, yanalipua moto, upinzani wa kipepo, yanalipua moto, upinzani wa mizimu, yanalipua moto, falme za giza, yanalipua moto, roho za mizimu na chana, yanalipua moto, teketea, yanalipua fire. Naripua moto kila roho inayosimama kinyume, roho iletayo upinzani, roho iletayo vizuizi, kila falme za giza, roho za kichana uganga, kila roho chafu, naripua na teketeza, nawasha moto, naangusha moto, teketea, ripua, come on fire Jesus. Tangaza kufikia hatima. Natangaza lazima hatima. Wote kwa shanta roba bashapa. Nakata vizuizi vyote. Nafishinda vizuizi vyote. Nafishinda vyote. Nafishinda vyote. Nafishinda vyote. Nafishinda vyote. Nafishinda kwa jina la Yesu. Nafishinda kwa jina la Yesu. Vizuizi namna yote omba. Shinda, tangaza kushinda. Tangaza kushinda vizuizi hivyo. Weke shanda roba bashapa. Na vishinda, wanda raboshapa. Na vishinda, hita rako shete. Na shinda rama shata rabo. Vizuizi vya afya. Vizuizi ya kipepo na kichawi. Pori na mama raboshata. Shete kende raboshata. Pori tapa rama shata. Rira boshapa. Kila kizuizi kinazuia ndoa, kinazuia usifikie hatima yako, kinazuia hatima yako, naripua kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Inua mikono yako. Sema kwa mamlaka jina Yesu. Ninaita moto leo. Naita moto leo. Kwenye mazabao haya leo. Naita moto leo. Iteketeze kila aina vizuizi. Ninavyo vijua na sio vijua. Vinavyo nizuia. Nisifike kwenye hatima yangu. Nisishinde vita vya maisha yangu. Naita moto leo. Sema moto. Ina mikono, ina mikono. Yefta alielewa, Yefta alielewa. Naenda kusimamia atima. Na nimewekwa kwa kichwa. Nimewekwa kichwa ya wageliadi. Akajua lazima niende kwa Mungu. Niongee na Mungu ili niweze kushinda. Na akatoa naziri kwa Mungu. Na naziri akatoa sadaka kuteketeza mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Nataka niombee watu. Mwanae wa pekee. Naomba ushike mwanao wa pekee kwenye mikono yako. Shika hela uliyobaki nayo. Katika hela ulionayo iwe ndo 200 na ulishika. Iwe ndo 100 na ulishika. Iwe ni kubwa zaidi ya zingine shika. Shika kwenye mkono wako. Vitu vingine vinaenda kwa imani na uaminifu. Ukikosa imani na kuamini matendo makuu ya Mungu, itabaki na wewe hivyo hivyo. Tunataka leo kama Yefta alivyorudiwa tena na kaenda akashinda. Na ndivyo na si leo Mungu amesimama nasi. Watu ambao wametukataa na kutudharau wataturudia tena. Na tumepokea neema kurudiwa tena. Sasa tunataka kuenda kutoa sadaka ya naziri ambayo Yefta alitoa ya kuteketeza ya mwanao wa pekee. Na Mungu akamurisha kwa amani. Na huu mwaka lazima hatima yetu itimie kupitia sadaka zetu
hatuna haja ya kushindwa kumtolea Mungu. Kila ambacho umebaki nacho kishike kwenye mkono wako. Kila ambacho ni kubwa zaidi ya nyingine shika. Nataka imani yako isimame. Ukishika kwenye mkono wako wa kume, inua mikono yote miwili juu. Ukiwa mama hapo hapo kwanza, inua mikono yako miwili juu. Sema kwa jina la Yesu. Natangaza kushinda vita vya hatima yangu. Toa sauti, acha kupata wasiwasi. Sema natangaza kushinda vita vya hatima yangu. Uchawi na uganga, mapepo na mizimu inayonizuia nisiweze kufaulu kuwa namna ambavyo Mungu amekusudia, mchana wa leo naziteketeza hizo roho, naziripua hizo roho kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naziteketeza leo. Moto! Moto! Teketeza roho za miungu, roho za mizimu, roho za mapepo, roho za kichawi, roho za uganga, kila aina ya uadui unayesimama juu ya hatima yangu, ninaamuru moto leo! Teketeza leo! Fire! Fire! Shete kanda rabo, shete kini mama rabo shaka baba baba. Pori na rabo shata, hitete rita rama shanta. Sema kila roho inayozuia hatima, iwe hatima ya watoto wangu, hatima yangu mwenyewe, roho za kichawi, roho za mizimu, roho za uganga, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, mchana wa leo na ruhusu moto ushuke kama vile Elia alivyoita moto mbele ya mlima Karmeli, moto ukashuka. Na mimi naita moto leo, mahali hapa ni mlima Karmeli, eneo hili ni madhabahu ya Bwana, kuteketeza kila miungu inayozuia hatima yangu. Naita moto, sema moto, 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 sema kwa sauti moto, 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 sema moto, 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 toa sauti, toa sauti, toa sauti, acha kuangalia mtu wewe, toa sauti, sema moto, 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 kuna vitu vinateketea mwilini mwako, kuna vitu vinaondoka, ita moto kwa sauti, ya naraboshe tera baba baba baba, fire, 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 I declare the fire, naita moto, naita moto, kila roho iliyosimama mbele yako, ile roho iliyosimama mbele yako, ile uchawi wa baba yako, uchawi wa nyumbani kwenu, uchawi wa mtaa, na washa moto, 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 ile miungu iliyosimama. Laita moto, laita moto! Fire, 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 fire! Yanda ra ba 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 ba. Toa sauti, omba sauti, toa sauti. Ita moto kwa sauti. Ita moto kwa sauti. Ita moto kwa sauti. Kuna jambo linatendeka. Kuna jambo linafanyika. Yanda ra bo shata. Wote keshapa. Ina mama shapa. Yanda ra bo shapa. Fire, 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 fire! Moto, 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 nategeteza, nategeteza huu miungu yote, nategeteza uchawi wote, nategeteza uganga wote, nategeteza, na ripua, na ripua, ya karaba baba mashanta, ene rabosha papa, ile roho vizuizi, randa mama shapa, na washa moto, na washa moto, ina mama shapa, ile roho ya uchawi, ile ndoto mbaya, inayevunja hatima yako, ile ndoto mbaya inakatisha tamaa, ile ndoto mbaya inaleta ushida, ina rabosha papa. Wale watu wananuiza mabaya juu yako, wanaenena uharibifu juu yako, wale watu, wale majoka yanakufuatilia, wale majoka ya kichawi, wale majoka ya kichawi, na washa moto, mama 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 mama, erere shaba, na washa moto, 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 naona moto, moto, ule uchawi wa jia mambwa, uchawi unakuja kwa namna ya joka, inakuja kwenye ndoto, inauma mikono yako, inauma miguu yako, inang'ata maisha yako, ili kuharibu hatima yako, na washa moto leo, moto tumboni, moto mikononi, moto tumboni, naona moto, naona moto unatembea, moto unatembea kila mahali, moto unatembea.
watatembea miguuni, watu watatembea miguuni. Ile miguu yako ya safari ya Ulaya, unayefungwa na wachawi na waganga, naripua. Ile njia yako ya mataifa, ile njia yako ya mataifa, wale waka njia yako walezuia, walezuia tima yako, na choshia moto, na washa moto, moto, ita moto, ita moto, ita moto, we dada, we mama, ita moto, kuna maadui wanakufuatilia, unaota ndoto za kutisha, mara nyoka, mara mamba, mamba inakumeza, mara nyoka inakufuata, mara mambua, eze shatatata, ene rabo shapa, ene rabo shapa, teketeza, inama shapa, ripua moto, ene rabo shapa, fire, ete shata, omba, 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 omba. Shataka papa, wanda na boshapa, awatazuia, nasemesha leo, leo ninasimama kama nabii wa Bwana, nasimama kama nabii wa Bwana, hizo roma zinazuia tima yako, huu mwaka nateketeza hizo ngome, ngome za mizimu ya baba yako, ile ngome ya kwenda yaangusha, imeandikwa ingawa tunanena katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha vita vyetu vina uwezo kuangusha ngome, ile ngome ya kichawi, ile ngome ya mizimu ya baba yako na mama yako, inayozuia tima yako, na ilipua rafa. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, fire, moto unatembea, shatatata, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, moto unatembea, fire, reke shatatata, chuma gachia, inarabosha papa, fire, reke shapa. Moto unatembea, yale magonjwa yote na sambaratisha. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto tu, ita moto tu, ita moto tu, ita moto, ita moto, ita moto. Boko sanda rabo shata. Chumaka. Chumaka chatu mayake. Itamoto, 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 itamoto. Enyi machine, enyi machine, enyi machine haribu atima, enyi machine maaba, enyi machine nyonya damu, enyi machine nyonya damu, achia, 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 achia tumbo hili, achia tumbo hili, nasemesha kidogo tumboni, njia uliyoingilia utakayotokea, na kataa mimba kuharibika, nasemesha machine, achia, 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 machine ya ukoo, machine ya baba na mama, chomoka. Ete shaba, chuma gachia tumbo hili, chuma gachia damu yake, ya ndarabo shaba, itamoto, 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 chuma gachia na, ene rabo shaba, ene rabo shaba, inama shaba, itamoto, fire, chia, achia tima, achia tima, achia tima, achia tima, ene rabo, chia, wee, shata, chuma gachia, inama shata, chia, shata, na mwishu moto, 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 ile sumu ya kichawi, ile sumu ya kichawi, wanaharibu timu yako fedha, ile sumu ya kichawi, yule wadudu unasimama juu ya maisha yako, na uteketeza leo, chomoka, chomoka, yeyuka, chomoka, chomoka, Jesus. Chomoka, Jesus. Chetera boshapa. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Lazima, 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 lazima atima itimie. Lazima atima itimie. Chote, kia atima. Raka shatata. Chende rabo shata.
Jumaka, Shandera Boshapa, Yuka, Hina Mashatata, Reteke, Shandera Boshapa, Jumaka, Hina Mashapa, Jumaka, Chofam, Jumaka, Chakil, Yuka, Hina Maraboshata, Oma, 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 Yayusha Kilo Pinsani, Kila Ruela is Mia, Pegetesa Moto, Ripua Moto, Fire, Fire, Sema Moto, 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 Sema to Moto, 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 Sema to Moto, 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 Moto. Ina mikono juu. Ina mikono juu. Sema naita moto leo. Kuondoa kila upinzani. Unayenizuia. Kila roho inayosimama kufanya upinzani na mimi kwa ajili ya lile kusudi la Mungu lisiweze kutimia. Naita moto leo teketeze. Sema moto! Ita moto mara saba, moto! Mara moja. Mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Hita tena. Sema na tabiri mwaka huu. Sema na jitabiria mwaka huu. Kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo, lile jina langu la mbinguni lazima litajulikana na litajiletea majibu na matendo ya baraka juu ya maisha yangu. Natabiri juu ya kuwa na nyumba, natabiri juu ya kuwa na gari, natabiri juu ya kuishi maisha mema. Anza kujitabiria mwenyewe, mara jina litasimama la hatima. Tabiri juu yako, tabiri, tabiri, tabiri. Etekesha ndarabosha pa. Jitabiria mwenyewe, jitabiria mwenyewe, jitabiria. Shukuru shatatata. Puri ndarabosha kapababa. Shato kuri liri kiti kiti kiti. Pari na mama na wisha kapa kapa wisha kiti liri kapa kapa. Puri na mama na wisha kapa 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 wisha kapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Ina mikono yako. Sema leo hii. Najiona kuwa mtu mwingine. Kama vile Yefta alivyojielewa na akajitambua ya kwamba yeye ni shujaa. Na mimi kwa sadaka hii ndio mwanzo sasa wa kuniunganisha kuwa karibu na Mungu ili kuniizirisha. Hebu kimbia na sadaka yako kwenye madhabahu. Ukifika kwenye madhabahu, nena nena nena, ongea. Kuna jambo, kimbia sadaka yako kwenye madhabahu, mwambie Bwana, jina langu lile jina la mbinguni lisimame na nishinde vita kupitia lile jina. Rabo Shani, Ibwana u niinue kwa imani, nisimame nipande mimi. Kuna maisha ambayo tumeyaishi miaka mingi na muda mwingi, ambaye maisha ya kututesa,
tubadilishe viwango vya kumtafuta Mungu. Tubadili viwango vya kumwamini Mungu. Tubadili viwango vya kumtolea Mungu sadaka zetu. Tubadili tu. Tubadilike. Tubadilike viwango vya vya kushuhudia hata watu kuja kwa Mungu. Huu mwaka sitaki Mungu akupite. Sitaki Mungu akupite huu mwaka. Huu mwaka nataka ambao walikuwa wakujuagi mtaani kwenu wakujue. Ndugu zako ambao walikuwa hawakufahamu, nataka huu mwaka ndio wakujue ya kwamba wewe ni nani kwao. Mungu amekuweka nani kwao. Unaweza ukaishi mume wako hajakuelewa, akajua wewe ni wa kuombaomba tu. Akajua unaweza ukaishi ndugu zako hawajakuelewa kabisa. Na wewe mwenyewe umeishi bado haujajielewa. Kama hili neno watu wanalipokea moyoni, naamini maombi yako yatabadilika. Utaanza kuomba maombi ya kumsimu Mungu aliinua lile jina rasmi la ati ambalo Yefta hawakumfuata kwa sababu ya kabila lake la Mgiliati. Yefta hawakumfuata kwa sababu ni mwana wa Mgiliati. Hawakumfuata kwa sababu ni Yefta. Walijua ni shujaa. Walielewa ni mpishi mzuri. Walielewa ni mshauri, msimamizi mzuri wa miradi, msimamizi mzuri wa kazi. Wakamfuata. Na Yefta kwa uzuri alijielewa, alijijua yeye ni nani. Yefta alijua hawa kama wanakuja kwangu kwa sababu mimi Mungu amenifanya kuwa rais, amenifanya kuwa shujaa. Kila anayekufuata, kila anayekuhitaji, kuna namna ambavyo amekiona kwako. Lazima uanze kujielewa. Natamani mtu aanze kujielewa. Laiti Yefta asingejielewa, angelienda tu kupigana kama mgambo wa kawaida. Angelienda kupigana kama mwanajeshi wa kawaida. Lakini Yefta alijielewa, mimi ni kichwa, mimi ni rais. Lazima niwaambia wazee, akuogopa. Akawaambia wazee, nitakapoenda kwenu, mimi ndio nitakuwa kichwa. Nitasimama. Akasema na Mungu na maneno haya ushahidi. Mungu akasema na Mungu aushahidi juu ya maneno haya. Know how you are. Know how you are. Jielewa wewe ni nani. Nataka nimrudishe mtu kwenye hali ya kwanza kuelewa. Umwaka hakuna aliyeumbiwa kuwa maskini hapa. Hakuna aliyeumbiwa kufa bila kuolewa. Hakuna aliyeumbiwa kufa bila kumiliki nyumba. Hakuna aliyeumbiwa kufa bila kuzaa. Hakuna aliyeumbiwa kuwa mtu wa kutukanwa. Hapana. Haya yote Yefta aliyapitia, lakini baadaye alikuja kuwa rais wao. Na wewe, now is going to happen in your life. Nataka ubebe moyo wa shauku. Kesho tukutane hapa kwa ajili ya maombi. Nilikuwa nimesafiri, sijui kama watu gani walikuwa waaminifu kuhudhuria wiki hiyo ya maombi. Na wote ambao walikuwa waaminifu kuhudhuria kwenye wiki ya maombi, hakika Mungu aishivyo awabariki kwa jina la Yesu. Waliohudhuria Jumatatu, waliohudhuria Jumanne, nimesikia ni wamama waliohudhuria Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mkesha, hakika Mungu awafanyikishe, awasaidie, awaondolee maradhi, awaondolee magonjwa. Maana kwa namna ninavyojua Januari ilivyo ngumu, hata hivi tulivyo ni kwa sababu ya maombi yako wewe. Hata hivi tulivyo ni wewe umekubali kusimama juu ya kanisa. Na kuombea hatima yako mwaka huu ijulikane kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakushawishi mfungo wetu ambao unaendelea wa mwezi, kesho tukutane hapa kuanzia saa 9. Kesho tukutane hapa tuombe mpaka saa 12. Jumanne tukutane hapa wamama, Jumatano kwenda hapa mtaongozwa na mama mchungaji. Alhamisi tukutane hapa na maombi. Ijumaa tukutane mkesha. Kanisa, unasubiri nini kukesha? Unataka nini?
Kwa nini kukesha paka wakeshe watu wawili watatu? Wewe ni kanisa. Kanisa kukesha ni mwibibu. Biblia inatuambia kesheni mkiomba. Kanisa ndio ukeshe. Nimekwambia mwaka jana, ilikuwa ni mwaka ambao dunia inakaisha muda wote. Kanisa tukeshe hapa. Ijumaa njoo hapa tuombe tukeshe. Hii ni washirika wote, ni mkesha wa Ijumaa. Na kuna vitu ambavyo mimi Mungu ananiambia na limitation ambayo nimemwekea mimi Mungu. Limitation ya mwisho ni mwezi wa sita. Maana najijua mimi ni nani. Ndio sifa na ujasiri ambao nimebeba moyoni mwangu. Najijua mimi ni nina. Mimi nimeshajua jina langu la mbinguni. Muulize mwenzio na wewe ulishajua la kwako. Anakuambiaje bado? Kama bado mwambie ndio huu mwaka nitakiwa lijua. Mimi nimeshajua kwa sababu yeye si sitishiki, si babaishi, siogope, sifanye chochote. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Nimo ndani ya Yesu na bu. Yaani nipo ndani ya jina la mbinguni. Siogopi. Haleluya. Hebu msalimie yako kwa niaba yangu, msalimie mzee huko kwa niaba, mwambie usitishike ukilijua jina lako. Haleluya. Naomba tukae. Naomba tukae. Pigie makofi. Nani anayekushawishi? Kitu gani kizuri kinakushawishi ukose ibada nzuri? Ukose ibada. Tafuta muda wako juu ya ibada. Nimekuambia mwaka jana kuna vitu vikuu vinne mimi nimejifunza. Mwaka jana kuna vitu vikuu vinne. Kuna vitu vikuu vinne vimenifundisha mimi. Sijui wewe. Sijui wewe. Mimi siogopi kumtolea Mungu maisha yangu. Siogopi kujitoa kwa zaka, siogopi kujitoa kwa sadaka, siogopi kujitoa kwa muda wangu, yani siogopi, yani niko tayari. Na kila aliandika mahitaji yake.